Najua Moses, tuko in the right place. Na decision ambayo tulimake, I think it was the right decision. Kupaa kwangu ni kule ambapo ungeniangalia ungeona ile ni kunguru. Maombi ya mtu ambaye amefast, kunaswa na shetani inakuanga ngumu sana. Sio picha zote mnapaswa kuweka kwa nyumba. Picha unapoweka kwa nyumba, kuna picha ambazo zinakuanga zimerepresent shetani mwenyewe. Na hururu zilikuwa makanisa hivi. Bwana Yesu, tuko na ndugu Isaac ametoka kunguru. Na Isaac nimekuambia alisikiliza cassette, baadaye sio akasikiliza radio. Na baada ya kusikiliza radio akapata namba. Wakati mwingi ile namba napatiana kwa radio huwa iko na dada Wangale, na akatuma SMS. Hata nafikiri hiyo SMS niko naye kwa simu yangu. Na akasema vile angetaka Mungu aweze kumkomboa. So aliombewa maombi ya toba, lakini baadaye akafuatilia na akasema hakika angetaka asaidiwe kwa sababu bado anafuatwa. Pray for me. I was involved in devil worship for 7 years. I want to get saved and be delivered. Isaac. Na akapatiana namba yake ya simu. Hiyo message ni yako. Mambo haya tunasikia yanaendelea kwa shule, yanaendelea wapi, na wengine ni kana kwamba wanaamini ni kama ni kitu ambacho ni ndoto. Sio ndoto. It is a reality. These things are happening and we need to pray. Karibu Isaac uweze kutupatia ushuhuda wako vile Bwana atakavyokusaidia. Bwana asifiwe kanisa. Na wasalimu kwa jina safi la Kristo ambaye ameniokoa na kuniwezesha kuwa mahali hapa. Sichukui kiwa kawaida. Sijaisimama kwa madhabahu ya Mungu isipokuwa ile nyingine. Kwa hivyo leo kujiona niko katika hii madhabahu ya Mungu. Najua Moses, tuko in the right place. Na decision ambayo tulimake, I think it was the right decision. Katika ulimwengu najua kitu moja ambacho kinakula wa Kristo. Hata sasa mko hapa, si ati mko hapa tu ku guess, na mko hapa juu mnaamini kwamba shetani yuko na Mungu yuko. Basi unajua ignorance ndio inakulaga watu. Maana kama shetani mnajua hayuko na hakika mungekuwa hapa, mungekuwa shughuli zenu. Lakini mko hapa kwa kuwa mnajua mko kwa vita. Bwana asifiwe. Lakini naamini kwamba vita si yetu, ni vya Mungu na tutashindania, maana ameshatushindania. Bwana asifiwe. Naitwa Isaac. Natoka Nyahururu. Mbapo okay, ndiko nilikuwa nasomezo, nilizaliwa upande wa Kitale, then tukamia Nyahururu, pale ndipo nimesome, but then nilifikia mahali nikaingia secondary school. Baada ya kuingia nilisoma, si wazazi waliniingiza, niliingizwa na mama moja ambaye aliniambia mimi nitakusupport katika masomo. Nikamwambia fine, na alikuwa bado mwalimu katika ile shule iko pande hiyo. Kumbe mama alikuwa sio mtu straight. Sapo ndio alinisomesha na nikaniambia utaama kwenyu ukae kwangu, maana hata sitaki wazazi wako wajue kwamba ninakusupport. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia basa kio uko na haja ya kusoma, hivyo ndivyo utafanya. So nilifanya vile, nikaambia my mom nimeenda Kitale kwa my dad, but then nikageukia kwa njia nikarudi kule. So nilikaa kule na nikakaa kwake for 1.5 years bila my mom atakujua kwamba niko Nyahururu. So pale ndio nikaa kanisomesha, but then nilianza kufeel si uko comfortable hata kidogo. So ilinibidi nikaondoka, nikatuka kwa sana by the way, nikamwambia zi mimi masomo hata sioni kama nitaimaliza, nasikia tu spirit yangu ikiwa disturbed. So akaanza basi ungependa kazi, nikamwambia yeah nitapenda. Kisha sasa ni connect na mzee mmoja Kitale ambaye ni mzee wa kanisa. Kanaambia mzee atakuajiri kazi, na nikaenda tukaonana mzee na kanipa kazi, na tukaanza naye kazi. Tulikuwa nauza madawa kwa makemist na kwa mashule. Mimi sikuwa nimeokoka, but nilipojua ni mzee wa kanisa, nilikuwa najua kwamba wazee wa kanisa ni watu ambao wako straight. So nilikaa pale, kuna kitabu alinipatia ilikuwa Biblia. Akanipa akaniambia hii utakuwa ukisoma, na ikakuwa it's like ni lazima nisome. Kitabu yenyewe ilikuwa inaitwa Good News. Unzafikiria ni Biblia hasa, ilikuwa na cover ya yellow. Mimi nilianza kusoma ile Bible, but then nikakutaga ninapoisoma hata sasa sioni ile maandishi. Najikuta tukiswim na watu wengine, ile maneno yote nakatika, mara najikuta kuna vitu tunakula ambavyo sielewi ni nini. Baada ya kutoka hapo siwezi kula kitu, nasikia nimeshiba kabisa. So nikakaa pale, ni kitabu ambacho utakuta ina vitabu titles za Biblia, but then ukianza kuingia ndani unakuta imeandikwa vituko vingine. So mimi baada ya kutoka hapa kuniunganisha na yule tukaenda kufanya kazi na yule mzee.
So one day mzee ule akanichukua akaniambia lazima twende Nairobi kuchukua vitu kadhaa, nikampeleka akaniambia leo okay, nilikuwa nimesoma driving. Akaniambia leo si wewe uta drive ni mimi nitaku drive, sawa. Nikamwambia fine, akani drive. But tulipotoka nje ya town kitu kama 2 kilometers hivi, mimi hata kama sijaokoka nilikuwa ninajua kwamba katika Ukristo kuna ile kunena na ndimi. So ule mzee alianza kunena na ndimi akiwa kwa gari. Sasa hiyo Biblia ameiwekelea hapa kwa dashboard. Sasa mimi hakuna mahali ningemsuspect, but katika ile kuongea kwake nikaanza kusikia spirit yangu inakuwa disturbed sana. Nikamuuliza ni nini unasema? Kwanza sisikii, but hata kama sijui mambo na ndimi nilikuwa nasikia hisia ya kawaida, kuna forces zinaniingia kwa masikio. Ali smile to then tukaendelea. Baada ya kuendelea alizidi kunena ile maneno. Then ile gari okay, ilikuwa pastor na tulikuwa wabili. Nilianza kusikia kwa gari niko squeezed. Nasikia ai gari hata imekuwa nzito. Tuko hatuko wili. Nikamuuliza mara tena, ni vitu gani unasema? Sapo ndio ule mzee alinigeuzia jicho. Akaniuliza hii muda yote tumekaa nawe, hujaijua mimi ni nani? Mimi ile maneno tu alitoa kuniingia nililala. After just only 1 hour. Unaimagine tuko Kitale, after 1 hour aliniamusha ami kujikuta tuko Machakos Nairobi. Mimi kuangalia sana, nikaniambia mbona umelala hiyo muda yote? Nikamwambia it's only 1 hour. How comes tuko huku? Kanaambia usijali, tuko na wewe. But sasa katika kulala kwangu sijui kile alinitendea. Kila kitu sasa nikakuwa ni kama mbuzi ambaye inaenda kuchinjwa. Nikumfuata tu akiniambia twende hivi tunaenda. Tukaenda tukaingia kwa nyumba ya mama fulani. Pale ndipo tulienda tukakunywa juice. Though nilijua baadaye sio juice, but baada ya kunywa sasa kuna rumu aliniingisha, sijui yale maneno aliyofanya kule. Nilijisikia the following day wakiwa wamenilalisha kwa sofa set nikiwa sina nguo. Ilikuwa sasa ni huyo mzee na yule mama. Mimi kuangalia yule mama amevalia nguo nyeusi hadi chini kisha najifunga hapa kitambaa ya red. Mimi kujiguza hapa nikasikia kuna mahali nimechanjwa na pameshashonwa. Sasa sijui kile kiko ndani. Mimi kutoka hapo nikabidi yule mzee pana trudi tukarudi hadi Kitale. Nikapanga nenda hadi kwa my dad nimuelezee kile kime happen. But nilipofika mahali my dad yuko, cause walikuwa najuana, nilikuwa nimeshamwambia yeye ndiye ameniajiri kazi. Nilipofika pale kila kitu ambaye kilitendeka nilikuwa nimeshasahau. Nikamwambia kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia but nimesahau, nikikumbuka nitakuja. Nikarudi nyumbani mahali nilikuwa sana kaa. Saa 4 hivi ule mzee akanipigia simu akaniambia kuja hadi nyumbani. Nikamwambia siwezi kuja saizi, akaniambia chukua taksi, wao kuja nitalipa. Nikamwambia nakuja kufanya nini, akaniambia wewe kuja. My wife hata yuko, ameshaenda US. Mke wake uka US, hata watoto wake ndiko alikuaga. Mimi nikasema siendi na juu ninasikia mzee sasa nikiwa peke yangu ninakumbuka yale alinitendea, but tukiwa na mtu siwezi elezea mtu. Kajua siendi, nikasema heri anivute kazi, sikuenda. The following day morning akakuja akanichukua. Sorry, hakuja siku ile kuja kunichukua. The following day akapiga simu, mimi nikasema sasa juni mchana acha niende. Nilichukua bodaboda na nikaenda. But nikiwa katika njia gari pickup ilituchomokea pande wa mbele. Ilikuja ikiwa imetugonga. Wakati hakukua na hizo pikipiki, ilikuwa bike. Ilikuja imetugonga na kuturusha juu na ikapita na ikapotea. Mimi niliona tu pickup ya cream. Sasa ile kuanguka, mimi nilianguka na upande huu ambapo nilivunjika mbavu tatu na huo mguu. Lakini sasa ambaye alikuwa amenibeba okay, baada ile ya kurushwa ilianguka akagongwa kichwa akapasuka na huyo akazima tu pale. Mimi nilipelekwa hospitalini nikatibiwa na nikapona. Baada ya kupona sikakuwa sana nirudi tena kazini. Mimi baada ya kwenda sasa ili niende mahali tunapatana naye kazini, nikiwa Kitale kuna mahali Bankless iko, kuna roundabout pale. Nikiwa hapo gari aina ya station wagon ilichomoka upande wangu wa kulia. Ilikuja imepita nami. Sijui ilinisukuma distance kiasi, lakini ilikuwa nikakwama kule chini ya selibidi ile gari kuinuliwa nikavutwa walbati. Nilikuwa ni hata miguu zenyewe tu venye zinakaa zilikuwa zimevunjika zote, zile mbavu zikaachana. So nikakimbizwa hospitalini, but akasema kuna mbavu ambayo imechomoka na ni kama imedunga lungs. So nikatumwa hospitali nyingine private, nikaenda nikatibiwa, lakini ilikaa kitu miezi kama 6 kabla hata nifahamu niko hospitalini. Maana sasa nilikuwa pale sijielewi, sasa nile tu kuwekwa oxygen. But then before ni kuwe discharged, nikiwa hospitalini ndipo nilianza sasa kunyongwa. Nasikia kabisa ninanyongwa. Nikisika nasikia kabisa huo ni mkono wa mtu. Basa hiyo ni usiku. Natowanisha na baki tu na ile maumivu.
The following day wazazi wakija kunitembelea naambia hapana. Hapa kuna tax mimi napata ambazo sielewi. So one day usiku moja paka lilikuja likanikalia kifua. Nikiwa nimelala. Mimi ninaiona but venye imenikalia ni paka but ile uzito iko naye hata siwezi nikaiondoa pale. Una imagine paka ikiwa imefunga macho na kamguka moja. Sasa ingine inaanza kukugonga gonga naye shingo hivi. Mimi nikaona ni kama ndoto but then kuna nurse alikuwa hiyo hospitali ambaye ni muombaji. Alikuwa kwa ofisi wakati huo, alikuja na Bible. Alikuja akiwa ameigonga. Ile paka ilirukia kwa dirisha na ikaenda. Sasa hapo ndiye alipigia my dad simu akamwambia huyu kijana wenyu kuna mambo yanafanyika hapa baba tuelewi. Kuja nimumchukue maana it's like ako katika hali hatari. Sasa alikuja akanichukua nikaenda nyumbani. After 2 days ndipo niliota nikiwa nimeketi mahali kuna mtu alikuja akanishika mkono akanielekeza mahali kwa pango kisha aliniketisha kwa jiwe na pale kuna mahali kuna maji hivi alichomoa pete kwa mfuko akanivaisha na akaniambia now you belong to us na akaenda mimi nilikuwa katika ndoto kuamka nilipata tu nyumba imejaa light but stima nimeshaazima na nikasikwa na usingizi nikalala kabisa. Baada ya kulala nilijisikia kitu 6 morning. But ile kuamka nilisikia mkono wote umeganda. Kwanza kushikashika ndio nilisikia kuna kitu nimeguza kwa kidole. Kuangalia nilipata nikosa na pete kabisa. Sasa sio ndoto nikainuka nikaamka nikauza my cousin ambaye alikuwa nikaisha hii ni vitu gani? Sasa aliishika ati aitoe. Alianza kutetemeka na akaanguka chini. Mimi nikajua hapa sio kawaida. Mimi kuitoa ilianza ikaanza kuchange colors. Then juu yake hapa hivi iliniletea ka screen kadogo. Mimi kuangalia nikajiona ndani ile nini pete nikiwa nimewekwa mali kwa kachupa ndani. Mimi mambo ya uabudu ibilisi nilikuwa ninajua yako but sijawahi amini ama kudhania naweza patana naye. Sozo my cousin alichukua kanipeleka kwa maini kwa pastor wao. Pasta akaelezewa naye alikuwa naelewa yale maneno. Ndipo aliniombea ilikuwa siku kitu saa 2. Aliponiombea ile pete maana the whole day nilishinda naye nikijaribu kuitoa haitoki. Asa ndipo ikamwagiliwa mafuta. Anointing oil ikachomoka. Wakasema sasa waifunge mpaka morning. Waone niaje. But then mke wa ule pasta akasema wacha nione vizuri. Gazeti ilipofunguliwa pete wakaikosa hakuna. Mimi hapo na hapo nikasikia hata sitaki kukaa na wao tena. Nataka kukaa peke yangu na nikatoka huko nikaenda kwangu nikaenda nikapumzika but kuketi tu hivi wanaume wanne nikastukiwa ameketi kwa kiti pale. Wote wamevaa black suit. Wakaniambia niwe tumekujia. Nikauliza kwa nini tunataka pete. Nikauza gani? Sasa nilikuwa nimesaria zile pesa imesha disappear na nikajua basi hiyo ni nguvu za uabudu ibilisi. Nikamwambia pete yenyewe simeshachukua nikawafahamu tu. Hivyo nikagesu tu nikina nani. Wakaniambia hapana. Najua tutazidi kupelekana. Na wakaenda mimi nikalala. Kuamka asubuhi the same night nikajipata kwamba niko na swim na watu ambao sielewi nikina nani. Najaribu kujivuta but nao wanazidi kunielekeza mbali Maldip. Hii yote bado ilikuwa tu ni katika ndoto but nikiamka asubuhi najipata nimechoka zaidi. Then nilianza ku dream nikikunywa damu. Kuna damu wanakuja wananiingiza pipes kwa mwili wanaanza kunivuta damu. Nikifungua macho wanapotea but morning kufika nakuta hata siwezi toka kitanda. Nimekunywa kabisa. So nilikaa pale one day wazazi wakasema wanipeleke kanisani Kitale. Nikaombewe nikaenda pale but kiti ambaye nilikaishwa ili kuombewa nilianza kuhisi nikiitwa. Kutoka hapo mimi nilijisikia tukiwa Naivasha. Nikashindwa hapa nimefika aje. Nilikuwa kwa room fulani na wale wazee tukaanza kuongea na wao wakaanza kuniambia lazima ututumikie. Nikauza na watumikia na njia gani basi ndipo walinipandisha mahali pengine room nyingine iko juu. Na sasa hapo ndipo nilipata huyu mzee ambaye alikuwa ameniajiri ameketi. Na wengine pale. Sana sana wanaenda kwa kiwa vikundi vya wanaume wanne. Sasa akaambiwa ndio huyu kijana yako. Sasa ndio nikagalia yule mzee nikaniambia sitaki kukumaliza bali nataka tufanye kazi nawe maana sisi ni marafiki. Nikamuza kazi gani? Kaniambia sasa kitu ya kwanza uweze ukajitoa hapa na lazima ufanye if not that utauawa. Mimi sikuwa naingizwa pale nitumike, nilikuwa naingizwa na that's why nilikuwa napata na accident. Nilikuwa naingizwa nitolewe kama sacrifice. Mzee tayari alikuwa ameniuza. Okay, aliniuza for 1.7 million, but 1 million alikuwa ameshapokea.
Sasa ilikuwa kamilisha kazi apatiwa another 700. Na baada ya kupatiwa ile 1 million, mimi tu ndio nirudi kumpeleka Nairobi, aende akanunue gari naye. Kanunua gari ya second. Kumbe gari inanunuliwa mimi ndio. So nilitoka pale na nikarudi Kitale. Kukaa Kitale hasa ndipo nilianzanga. Nasikia nikiitwa naambiwa tupatane Naivasha. Na si ndio na njia gani? Nastukia tu vidole zangu zenyewe zinajikunja na zinakaa hivi. Na mimi natoweka. Nilianza kushindwa natoweka na njia gani? But ndipo sasa nirudi ku realize kumbe ile pete ambayo ilipotea iliingia kwa tumbo. Na sasa ndio ilikuwa ikinibeba tu venye inataka. Baada ya kuendelea nilikaa na nikaambiwa sasa hapa Kenya kiko utatutumikia na kuna fedha ambazo tutakupatia. Nikawaambia kuna pesa mimi nataka. Na sitaki chochote na siwezi nikawatumikia. Because one thing nilikuwa najua kama kusikia katika story ni kwamba kuingia kule utaingia utawatumikia but then itabidi upatiane watu wenyu. Na msidhani yenge kila mtu ambaye yuko pale ameenda kwa ajili ya pesa. Wengine wanashika kwa njia ambayo haelewi. Mimi nilijikuta niko ndani but kiasi ambaye siwezi nikajitoa tena. So nikaamua kubishana na wao but unakuta mpaka unachapwa vita ya mwili. But nikasema sifanye kazi nanyi. But ilifika mahali kulingana nilifungiwa kwa room fulani for 14 days. Hakuna kula, hakuna kufanya nini. But pale katika ile room, ni room ambayo imejaa spirits ambazo zilikuwa zikiniingia. Mimi nilipotoka pale nikasikia I'm not myself again. Sitaki kuonana na mtu yote ambaye anaitwa Mkristo na sitaki kuonana mpaka na wazazi wangu. So ilibidingi naanza kuonana na huyo mzee, tunaenda shughuli zingine hivi hivi. Tunatengeneza ile madawa za chemist zinapeleka kwa mashule. Hizi madawa tulikuwa natengeneza wenyewe na kusupply kwa mashule. So nilianza kutumika tu na njia hiyo. One day wakanipeleka Nairobi. Wakaniambia sasa Kenya kiko hapa. Leo ndio unaanza mission kamili. Nikawaambia sifanyi, tuliingia gari kijana mmoja, mwanaume mmoja na msichana. Ilikuwa Nissan. Ilikuwa inaelekea Nakuru, so tuliingia pale na Nissan ilipoondoka, tuliketi kiti ya nyuma. Tulishikana mikono na tukafanya mambo ambayo tulifanya kufikia karibu Gilgili, ile Nissan tukaiweka chini. Baada ya kuanguka hasa hapo ndipo niliambiwa hii ndio siku yako ya kwanza, lazima ukunywe damu. Unajua blood covenant ni kitu moja na kuaga na nguvu sana. Nilikata hivi lakini siku otherwise nilijipata nikikunywa. Tukakunywa na tukatoka. Mimi nikasikia sasa kwenda pale sasa nakuta wanaanza kukupa ile pongezi. So kuna box nilipatiwa imejaa pete ndani. Nikaambiwa sasa as long as you can fly utakuwa ukienda unavaisha watu hizi pete usiku. Kisha sisi tunakuja tunawachukua. Nilipopatiwa nikasikia sitaki, nikaipigisha chini kawachana naye. Tukalala the following day sasa ndipo aliniletea briefcase. Imejaa pesa, sikujua ni ngapi. Wakaniambia sasa hizi ndio zako utatumia katika missions. Mimi nikamwambia sitaki pesa yoyote. Bado nabishana na wao maana mimi sikuwa nimekata kauli ya kutumikia shetani, lakini ilifika mahali nikamwambia sasa from today. Hiyo ni jambo ambalo nilikiri nikiwa nimepiga goti moja. Kwaambia kutoka leo nitawatumikia na kwa uaminifu na kwa bidii yangu yote. So niliamua nilifika mali okay, alafu najua one thing wazazi nilikuwa nawaelezea wazazi wangu. Nini kuna happen hivi na hivi. Wao wananiambia hiyo ni dreams. One day wakanipeleka kwa daktari fulani, tinipimu akili. Kwaambia I'm very normal na kenye kina happen ni ile hamuelewi. So mimi nili lose hope na nikasikia watu watakuna venye watanisaidia. Nikaamua nikajipeana na nikasema fine, nitafanya kazi. Na ndipo nilienda nikakaishwa kwa meza fulani ndefu. Kaletewa damu na bakuli. Kaekewa kwa glass. Kuna maneno ambayo nilisema na nikameza. Kutoka hapo niletewa nyama ambayo imekatwa vipande ikiwa kwa tray. Nyama mbichi bila kujua ni ya nini ama ni ya nani ama ni ya kitu gani. Tukakula. Mimi nilipokula nikajisikia unasikia ku vomit but siwezi vomit. Nasikia kuchafuka roho, ilinisumbua kwa muda but ilifika mahali ikakuwa sana kama nimeizoea. Hata unakaa unaanza kusikia kiu ya damu kwa ajili ile vitu ambazo zimewekwa ndani yako. So mimi nilianza kutumika na nikaambiwa sasa Kenya kiko utakuwa ukivunja makanisa. Kawaambia fine. Mnajua tawabudu ibilisi fast. Ilibidi nijifunge kwa siku kadhaa. Nilienda first time nilijifunga for 30 days. Na najifunga kwa nini? Ili nipatiwe mamlaka mengine niongeze zile nguvu. So nilijifunga na nikakamisha 30 days. Na unajua kuna sheria nyingine kali sana ambayo nilipata.
Uko heri ukose kufast, lakini kufast urudi ubrekle fast before utakamilisha siku kichwa kinaenda. Lazima ukuwe kumuaminifu kule. Sasa mimi nilikaa nikafast nikakamilisha 30 days. Na ndipo nikaambiwa lazima nibatizwe. Nikaingizwa pale, nikapelekwa pale. Mnasikianga tu mambo na mambo mapepo ya kule chini majini. Hiyo vitu yako na niliingizwa pale. Nilienda nikasimama. Nikashikwa mkono huu na msichana fulani, mkono huu mwanaume. Wakaniambia nifunge macho, wakanigonga hapa. Mimi nikajipata tuko chini ya maji. Sasa ile mambo yalianza kufanyika pale, nikaingizwa mahali panaitwa deep sea. Ndipo nilienda, kuna jiwe tatu, walitoa damu iko kwa kachupa. Wakanipaka hapa. Wakaniambia basi. So nikainuliwa kitengo kingine. So kuna wale nilipatiwa na nikaambiwa sawa ndio watakuwa kama spies. So kwanza first nilipatiwa area ya Kitale. Nikaambiwa lazima kuna makanisa ndaangusha pale. Kuna zile kio ambaye sasa ilikuwa inabidi. Unajua one thing, mnafahamu uwe mkiombea wachungaji sana. Maana mchungaji akiwa amesimama, washirika wote wanakuaga wamefunikwa. Mimi nikiwa pale, one thing ni kutuma uspe unamwambia, enda na hii kio, uniletee picha ya mchungaji kwanza. So alikuwa naenda, na unajua wachungaji sio wote wamesimama. Alipoenda pale waliweza kuchukua ile picha yake na wakaniletea. Kawambia ndio huyu fine. Uwezi anza kudili na mshirika before uja deal na mchungaji kwanza. Ule mchungaji, nilienda kwake nikampata kwa ibada akiendelea. Kwanza nikamsoma, nikajua weakness yake moja ni gani. Kwa hivyo alipomaliza ibada nikaenda kwa ofisi yake, nikaenda nikamwambilia pesa. Kiasi ambaye nilijulishwa nimwambilie. Akakubali. Kawambia fine. Nimwambilia 2.8 million. Kawambia wachana na huduma yote ambayo unajua unahubiri Yesu, weka kando, hizi pesa tukupatie. Alikubali. Baada ya kukubali, hakupatiwa zote. Alipatiwa kwanza 800,000. Akaambiwa ingine, tutakupatia tukisha jua. Okay, nikamwambia ingine, tutakupatia tukisha jua, mekamilisha kazi. Alikubali, na kutoka hapo mchungaji akawa chini. But tukona it's like, bado kuna venye anasimama kwa madhabahu. Na kijaribu kuhubiri, kuna venye bado anataka kuhubiriwa tu kweli. So kuna msichana tu nilimtumia. Msichana alikuja kaketi kiti ya mbele akiwa na miniskirt. Sasa mchungaji akihubiri pale, macho yake yote ilikuwa kwa ule msichana. Mchungaji alianza kuchanganyikiwa. Kisha sasa kuna venye ule msichana alimdirect, kuna venye angeshikanisha vidole zake na aanze kuattack pastor kwa shingo. So pastor alikuwa anakuta anaanza kusoma Bible, but ufafanuzi ambaye atapeana si yeye amesoma kule, amechanganyikiwa kabisa. So naudu na nikatuma wengine pale, wakaanza sasa kazi yao ni kufuatilia tu spirit ya usingizi kwa kanisa. Kuna mtu angesikia ibada. Hiyo kanisa mpaka wa leo ilifanyika kilabu. Kanisa iliisha na ikaisha. Sio kitu kingine, mchungaji tu kutosimama. So nilitoka pale nikaenda nikabatizwa mara tena. Baada ya kubatizwa nikaambiwa sasa auto operate huku. Kama ni Kitale watu walikuwa wameshaanza kufahamu. Same to right moves. Kuna nyumba niliambiliwa na nikapatiwa, nikaambiwa utatuhudumia ukiwa hapa. Katika ile nyumba nikakaa, but kisirisiri, maana sitaki watu wajue. Watu walipoanza kufahamu na wazazi wakajua kuna kitu kina happen. Maana ufungua ile nyumba nilikuwa nimepatiwa, nilikuwa tunaihang kama chain kwa single, but nifungua mba ingefungua padlock yoyote. So nikaambiwa lazima tuende South Africa. So ndiko nilipelekwa. Kaenda nikafanyiwa madhabahu pale, na hapo ndipo nilipata naga sana wakubwa wengine. Tukakaa kitengo ambaye sasa niliinuliwa, nikaambiwa sasa kuna pastors ambao nitakuwa nikiwapatia nguvu za kuhubiri. Kuna zile pete nilipatiwa, ambapo sasa kuna wachungaji walikuwa nakuja zile fedha pale, zile nini nguvu pale, zile chain. Kuna maneno ambayo lazima akiri na mvaisha. Enda, sihitaji pesa kutoka kwake, bali kila mwaka mwezi wa nane lazima alete watoto wawili. Na sio lazima wakue wake, chagua kwa washirika kule ndani. So lazima angefanya vile, maana yoni ya gano ambaye akivunja lazima uawe. December lazima atupatia watoto wanne. Maana sa kila mwaka lazima akikisha mpeana watoto wa sita. So stories zingine mnasikia gatu mtoto ametoweka nini nini. Tabidi mfunguke macho ya kiroho sana. Bwana asifiwe.
So niliendelea pale, nikaanza kuoperate, but then nikafika mali, okay, nikatoka South Africa, nikarudi pande hii. Ubatizo fulani nilitajika, ifanyikie mto wa Niger. Kuna mahali unaingizwa promo fulani, ina rooms katha ambapo asa priests wanaweza wakaingia pale, but kuna ingine ambayo mtu hawezi ingia. Kuna kitabu wanakuaga naye inaitwa Secret Book. Ni kitabu ambayo iko na pages, 600 pages. So nilisoma kwa muda na nikaimemorize yote ambayo imenena siri ya kiwabudu ibilisi, jinsi wanapaswa kuoperate, ni mtu wa aina gani anaweza atakiwa na ni njia gani ya kumuattack, vitu kama zile. So mimi nikabidi ninuliwe speedy kwa ajili kuna vao ambaye nilimake na wao, na nikamwambia kuna agano ambaye sitavunja na nitawatumikia miaka yangu yote. So nikapatilia kitabu, nikaingizwa kwa ile room, kuingizwa pale ndani. Hapa sasa ndipo nakuta sasa kuna waabudu ibilisi wa kitengo cha juu sana ambaye waga wananena na Lucifer life uso kwa uso. Though uwezi ukamface, kuna venye power zingine yako nazo uwezi kubali umuone jinsi ambavyo unaweza ukaweza kumdescribe. So nilienda nikanili na goti moja, kachukua kenye alikuwa anabatiza naye mtu, kanipaka kwa kichwa, but ni kitu chafu kabisa. Ubongo wa mwanadamu ndio alinibatiza naye, nikapigwa na maji na ndipo nilitoa alama, kapigwa ile muhuri. So nikaambiwa sasa kitengo kingine nimepandishwa, sasa kujibadilisha niingie katika njia yoyote. So ndipo one day nilipokuwa nikitembea niliambiwa ninyoshe huu mkono. Kumbe hapa katika kule kulala kuna kitu walikuwa wameniweka hapa. Nikaambiwa niguze, nikaguza, nikasikia it's like ninaruka sijui. Wakaniambia guza mbavu. So nilipoguza mbavu ndipo nilipaa. Kupaa kwangu ni kule ambapo ungeniangalia ungeona ile ni kunguru, lakini ni mwanadamu. So nilianza kumonitor watu kule chini, na ningepita hivi nisikusikilie, nikutazame tu nikuchukie, kuna ka spirit tu ningeangusha inakugonga kichwa, na hapo unasikia kichwa kimeanza kukuuma. Sio vitu vyote ambavyo mnaona juu mnafikiria tu ni ndege. So kushuka kwangu niende nipae kwa mti, kwa msitu ambapo hakuna mtu, nirudi nomo na nianze kazi nyingine ambayo nimepatiwa. So ukakuta kwamba sasa ningetaka kwenda nje, ningetaka kwenda town yote, si need transport yoyote, hata ningeingia kwa gari na nikalie mtu na atanibeba mpaka mahali ninataka kushukia, lakini hakuna kitu ataona. But kuna ile kuamuka, nyangeamuka angetoka kwa gari anasikia akiwa na uchovu mwingi sana, but hajui amenibeba hiyo muda yote. Na saa hizo ujue sio mimi peke yangu amenibeba, amenibeba pamoja na wale wako ndani yangu. Kuna venye waabudu ibilisi hujua Mkristo ambaye amesimama na yule hajasimama, kupitia kukuangalia anaweza read your mind, na atajua ni spirit gani iko ndani yako. Hii macho niko naye yamerudi normal baada ya kufanywa deliverance. Nilikuwa na macho mengine ambaye singe kuangalia uniangalie, na kukuangalia ninakusoma kila kitu mpaka kenye umeplan the next minute. Unajua shetani hujua kenye mtu anahitaji. Maombi mengine unakutaga watu wanaomba, pengine unaomba blessings, then unakuta maybe kuna njia ambayo blessing imekuja naye. Wao nashukuru Mungu, asanti, umenibariki. But hauja test hii blessing imetoka kwa Mungu ama ni mtego? Bwana asifiwe. Mwanadamu na tamaa zake anajua huyu ni Mungu amenishukia, but hujui kuna venye uko na weakness fulani kwako ambaye shetani alisoma mawazo yako. Na baada ya kukupatia kenye amekupatia, tayari hiyo ni mlango amepata. Kwako atakujanga like a friend, hata anid kubisha, ha struggle anakuja tu na fanya kenye anataka. So nilianza kuoperate. Kuna wakati nilitumwa kwa mazishi fulani, ilikuwa ya mtu fulani ambaye alikuwa ni wabudu bilisi. Na sasa kuna venye lazima kungekuwa na mtu wetu ambaye angemzika pale, ili mwili uzikwe lakini spirit irudi iende iingizwe pale pengine na iendelee na kazi. Basa pale nikashindwa nenda na njia gani na watu watanifahamu. Second ile katika mambo ya kupigwa pigwa picha, sikutaka kuonekana pale. So ilibidi kuna mambo tu ambayo ungefanya, nikakuwa nyuki. Nikaenda pale nikafuruga kila mtu na nikachukua spirit ambaye nilitaka nikapeleka. But then unakuta unaenda juu ya ile cover up. Ningeenda ningie kwa msitu nikiwa tu nyuki vile, then nijiform vizuri nirudi na nisimame na nipeleke vitu mahali zinahitajika.
Today ninashangaa sana kukuta kwamba hata nitake kufanya nini siwezi. Bwana asifiwe. Ilifika mahali nikaitishwa my mom. Nikaambiwa lazima ulete yeye, maana kuna agano ambaye lazima ifanyike. Nilienda hadi kwa my mom na nikamwambia. My mom tayari walikuwa wameshaelewa mahali niko na niko katika kingdom gani. So unajua one thing, ukiingizwa pale unatolewa roho ya utu ndani yako, hauna huruma nyingine. So nenda nikamwambia my mom, najua nini, jipange. Naye roho wa Mungu alimsaidia na akajua nimeshapeanwa, maana picha yake ilikuwa kule tayari. So alisikana na wao ombezi waliomba, sijui kenye kili happen, maana wale wali change mind wakaniambia sasa hatutaki your mom, tunataka your first cousin. But sasa hapa unakuta kwamba as long as umeamua kutumika itabidi utumike, na kuna mambo ambayo huwezi kubishana na wao. Na juu kuna venye unataka kuinuliwa, unajua mtu ambaye ameinuliwa juu kuna venye kazi yake pia inakuwa rahisi. Jue ni kutumana. Na sasa nilitaka, kuna power ambayo nilitaka ambayo lazima ingebidi ni muone Lucifer macho kwa macho ndio niipate. So ahead nikabidi nijifunge for 72 days. Lakini Mkristo kumwambia 32 days ni bahati. But mimi nilifunga ili nipatane na nguvu ambazo ninataka. Lakini nyinyi wage mna struggle sana kukuta mtu atakufunga ili apatane na uso wa Mungu, inakuwa ni shida. Mimi nilijinyima dry fasting. Every morning ndio tu nilikuwa napatiwa glass na lamba tone ya damu tosha. Nikakaa na hizi siku ambazo nilifunga, lazima day and night nikuwe nikizunguka barabara, lazima ni make sure gari zote ziko chini. Kuna miezi inafikaga unakuta kwamba kuna accidents zinafanyika mengi sana. But kwa ajili ya ignorance ya Wakristo unakuta lile jambo wanga hawaombei, wanachukuanga that's just an accident. But unakuta kwamba kuna magari mengine ambayo zimeshafanywa madhabahu ya kiwabudu ibilisi. Na kule kwao wanakuaga na screens ambayo tumejaribu kutrack na apostle na hata Pastor Kamau. Wengine mnamjua Ndekei. Kule tumetuma watu na wanatuletea picha. But ile picha tunapoingisha kwa internet unakuta kwamba haituletei picha yake, inakuwa blackout. Tunajua huyo mtu wako na Mungu fulani. So tulikuwa tunawachana na huyo kwanza, tuna deal na washirika. Kwanza to break marriages. Kisha break, make sure kuna spirit umeacha kwa mtoto fulani, kwa hiyo boma. Hiyo spirit hiyo ukiacha kwa mtoto ndio itakuwa mlango. Lakini nyinyi unakuta hata sidhani, sioni ni kitu gani zikakugharimu unapolala kuwekelea mtoto wako tu mkono na umwambie na kufunika kwa damu ya Yesu. But hiyo inakuaga juu ni kibarua kwenyu, that's why mambo mengine yanatokea mkiwa mmezibwa macho. Bwana asifiwe. So ilifika mahali unaanza kuachilia spirit za sida za umaskini kwa nyumba. Huyu mtu akishakuwa fukara unaachilia cases. Mtu anakuwa na makesi magonjwa, akisha filisika ulimletee pesa unafikiria atakataa? Si anakubali, si umeshapata mlango, unaingia katika hiyo jamii na kizao chao chote. So unakuta kazi ya wabudu inakuwa ni kama rahisi. But ni rahisi kwa nini? Maana kuna mambo ambayo Wakristo wamekataa kufunguka macho naye. Bwana asifiwe. So katika kule kuendelea kwangu nimehudumia pale for 7 good years. So ningefikisha mwezi wa 10 this year nikiwa pale, sasa ingekuwa ni kiwango ambaye singerudi mtu tena. Ningeenda mwili ulalishwe kwa sanduku jeneza, sasa niwe nikioperate in spirit. Nikikuangalia nione kuna nafasi naweza pata ndani yako na kuingia na kutumia mwili wako. Bwana asifiwe. Kuna kitu mnafaa mfanye na mjazwe na roho sana kanisa, na mfunguke macho. And I'm sure asiyeti hapa usikie mambo mengine uanze kuropoka kule nje. Ni usikie ufunguke macho kivyako. Bwana asifiwe. Shetani ana masikio na anasikia, na najua mnajua kwamba ana masikio, and that's why huwa mnamkemea, maana mnajua anasikia. Kuokoka kwangu nilitumwa mission Nairobi. Nilikuwa nakaa Mombasa. Nikatumwa mission fulani Nairobi. Kuna gari ambayo nilikuwa naye aina ya RAV4 nikapatiwa, nikakuja mpaka Nairobi, nikasimama pale. Kuna bodyguard ambaye nimezoea kwenda naye. Lakini hiyo siku sikupatiwa ule bodyguard. Nikaenda katika ile secret book ambayo nilikuwa nikisoma, ile kuna mahali ilifika watu ambao wako pale wanaamini hakuna hell, na wanaamini shetani aliteremshwa kwa ajili walimsikilia wivu juu ya power ambayo yako naye.
So mimi nilisi kujua shetani ndio Mungu. Lakini katika ile kufumbuliwa zile siri nikajua kumbe kuna mwingine kukushinda. Cause one thing, jina la Yesu hangetaka kuisikia hata kidogo. Na wanamuitanga wadizitaka kutaja jina Jesus, so waga wanamuita the very one. There's a day nilienda nikamuuza, where do you fear the very one? Nilijisikia after 6 days kofi ambaye alinipata. Penye niliamuka, nikajikuta that's a punishment. Kuna siku nilitolewa nyahururu hadi Kitale miguu. Saizo nimetolewa nguvu zingine nikaelekezwa mguu. Punishment juu ya kutokamilisha kupeana my mom. I thank God my mom is still alive. Kutoka pale nilipata hiyo mission on Saturday night, ni kanisa ambaye kuna watu walikuwa wameingia wakashindwa, wanasoni nikapatiwa nikaenda. Na kuna mission ambaye nimeyaenda nikafail. Ilikuwa nienda nikute huyo pastor kwake nyumbani na nipeleke kile nimeitishwa. But sasa nilipokuwa nikienda kufika Nairobi nilianza kuhisi, maana tayari nimeshajua kuna Mungu mwingine ambaye ameshinda huyu. But sasa the problem hapa, ndajitoa vipi? Kuna maagano ambaye nimefanya, kuna msalaba ambaye nilikuwa naye ndani ya tumbo ilikuwa imebeba 34 covenants. Nilipokuja nikasikia hapana, hii huduma nasikia siitaki. Nikasema sasa kenye ndafanya, cause I know Satan. Unajua Satan anangojanga ka chance kadogo hivi. Hiyo chance anaitumianga like a golden chance. Mimi nikajua maybe this is my chance kujaribu huyu Mungu mwingine. Nikasema sitaenda hiyo mission. Kuna saa nilikuwa naye ambaye ilikuwa ikinitrack kila mahali ninaenda. So niliitoa. Nairobi kuna hoteli iko huko ambaye ni yao. Nilienda nikaingia pale nikakaa. Wale tulipoachana waliniambia your mind tunaona hatuyuko kitu kimoja. Nikamwambia tuko pamoja na nimeenda kazi. So nilipofika pale hata walipigia manager wa ile hoteli simu wakamuuliza fulani mko naye. Singeitwa Isaac. Kitu moja jina ambaye wanajua iko kwa Biblia waweza kutumia. So nilipoingizwa pale niliitwa Badamas Basanta. So walimuuliza mko naye kule, wakasema ndio wako hapa. Wakanipigia simu nikamwambia na niko napumzika. But nataka nimkute kesho akiwa kwa ibada. So nilikaa pale, wakajua bado tuko pamoja. The following day kufika, sasa ilikuwa ni Sunday, bado nasikia nina mvurutano ndani yangu. Ninataka ku accomplish my mission but kuna kitu kinanivuta nyuma. So nilienda Uhuru Park, nikakaa pale, nikawaza, but wakajua mahali niko, wakaniuliza unafanya nini? Nikamwambia hapana, ngoja niamalize ibada. Kazi ni yangu. Nikatoka pale, nikaingia gari, nikaenda nikaiacha parking. Na nikasema isitaenda naye maana watani track na watajua mahali ninaenda. Ile saa nikatoa nikaweka pale pesa ambazo nilikuwa nazo, okay nilibeba. Though baada ya kuombewa deliverance kule hata pesa hizo zilienda, zingine zilikuwa in dollars hata sijui zilikuwa ngapi. Zikapotea tu vile. So nilipokuwa pale ndipo niliingia matatu, nikaingia Machakos. Kuingia matatu nikasema naelekea Nyahururu. Nilikuwa na kitu tu miaka 2 tangu kuonana na wazazi ya mama ya sisters and brother. Walikafu tu ya za wajuu mahali niko. But waliachia niko katika ulimwengu mwingine. So nilipowatokezea pale walistuka. Mimi nilikuja kufika Naivasha, nikaona hii gari hata inaenda pole pole. So ilibidi nika blind watu wote ambao wako pale. Na nikachomoke kwa kio kama kunguru. Mimi nikashuka nyumbani. Mahali nilishuka hivi, nilipata na my sisters. Waliponiona walikuwa walibaki step fulani, wanaogopa kunisalamia. Nikawaambia nimekuja. Mam hayuko, alikuwa Kitale, wakapigia my mom simu wakamjulisha niko huko. Mama hakuamini, ilibidi akabod gari akakuja. Alipokuja aliponipata Yesu nakuta na kusalamia, maana anajua yule kwa mtoto wake but ako na wasiwasi ni nini ndio imekuleta. Mimi nikamwambia nimekuja na sina shida but nimekuja tu kuwatembelea. Nilikaa pale but nilianza kunenewa. Kamilisha mission ile ya miaka 3 iliyopita. Kauza gani? Tunataka kichwa mamako. Kawambia siwezi mpaka nikamilishe mission ya Nairobi kwanza. So ilitoka. Unajua ibada zao uwanga wanaenda on Friday. Friday nikaenda kushiriki Kitale. Kuna kanisa iko huko inaitwa Mammons. Ndiko nilienda nikashiriki ibada. Na ili ni blind wale wa Mombasa wajue kwamba bado tuko pamoja. But nikiwa pale nikamwambia kuna saidizi nataka maana kuna mission ambayo lazima nikamilishe.
Wakaniambia sambe wako hapa wako chini yako, tutakusaidia na njia gani? Nikamwambia fine, ndaenda peke yangu. Nikachukua gari taxi hadi Eldoret. Nikafika hapo nikachukua ingine hadi Nakuru. Kuingia Nissan nikasikia inaenda pole pole. Nikawawata. Ilikuwa imebakisha kama 10 minutes ifike 6. Nikakuwa Kenya nilikuwa na nikashuka na nyumbani. Mali nilishuka nikapata ndio huyu my mom. Sasa naye alistuka, alianza kuangalia nyuma huyu ametoka wapi. Kwambia nimekuja na sina ubaya. Na siendi Mombasa, niko hapa kwanza. Siku hiyo nikalala kule. The whole night sikulala. Nikasikia niko na mvutano mwingi sana. Kuna watu wananivuta huku, wengine wananivuta huku. Basa nikasema as long as nimejua Satan you are real, God is real. Mi mwenyewe ndio nita make decision, hautanidisaidia tena. So nipokaa pale nikasema Kenya nitafanya. Wacha nijaribu huyu Mungu mwenye nasikianga. Huyu Mungu ambaye hufanya tunashindwa kuangusha wachungaji ndio nitajaribu. So nikasema Kenya nitafanya hata nita risk my life na sijali ama wataniua, maana wao huua hata mtu. Hata kuna mmoja aliuliwa majuzi Kitale akijaribu kupotea akapigwa risasi. But mimi nikasema liwalo na liwe. Nimeamua kutoka. My mom naye ni mtu ambaye ameokoka kutoka ujana wake. Kwa hivyo hata I think amechangia pakubwa sana kufunika my brothers and sisters. Yeye na my dad wote wameokoka. So it's like sijui ama ni roho wa Mungu alimnenea. Kuna cassette waliniwekea kwa radio. Mimi niliposikiza na skills words kuna venye zinanisumbua akili na nikaanza kusikia kuna venye zinanichoma choma. Nikatoka nikapiga round kidogo nikarudi. Kurudi nikatani nikabadilisha ile station ile radio. Nikabadilisha ile cassette. Nikaweka ingine. Najua manyimbo zingine hata mkiambiwa zimetungiwa kule mwezi ya mini. Nikaweka yenye nilikuwa nataka kusikiza. Nilikuwa tu nimejibebea. Ni zingine tu hapo za local. So niliposikiza wakabadilisha tena station, wakanirudishia mahubiri ile ile. Sasa nikaanza kufeel mahubiri, kuna venye ziko na impact. Kuna venye zinaniingia ndani. Sikushughulika. Siku moja sikumbuki ilikuwa lini, ndio hasa nilisikia kitu saa 2 na dakika 5 waliweka. Kuna venye my mama alikuwa anajaribu, sasa kuna mambo pengine anafikia kuniambia lakini anashindwa. Sasa ilikuwa inabidi anifungulie station ambayo iko na mahubiri. Kusikiza ile mahubiri nikasikia kuna venye inaanza kuniingia. Ile mahubiri kuniingia ingia. Kwa cassette naye kuna mahali nilikuwa nimesikia mahubiri kumesemekana, hii ndio siku yako ya mwisho. Maisha yako kubadilika. Nikasema hata mimi naweza penda ku change my life, but ninajizungumzia. The same night wakajua kuna communication nimeanza. So baada ya mahubiri kuisha, sijui ni sister yupi huyo ambaye alisema baada ya mahubiri kuisha kuna namba za simu ambaye alipatiana. So zile namba nikazi crime kwa kichwa. Na baada ya wao kuondoka nikaandika message. Unajua one thing, singepiga simu. Maana ningepiga sauti ya posto ingia kwa masikio yangu ingeni affect. So niliandika message ambaye amesoma na nikazima simu. Sikutaka anipigie, nilitaka andike message. Maana sasa nilikuwa na swali ndani yangu ya kuuliza. Fine, I've been here for 7 years. Nikauza, is it possible for me to be saved and be delivered? Sijui ni the following day ama ni 2 days later, pastor akanipigia simu. Na hapo ndipo aliniambia it is possible. Mimi nikasikiza ile sauti ambayo ameniambia naye, ameniambia akiwa na ujasiri. Kwa hivyo nikawa mtu akona sure it is possible. Mimi nikasema fine, let me risk and try. The same night nikasiko walikuja hadi nyumbani. Wakanichukua tukaenda nao mpaka Nairobi. Nilikuwa naenda sasa kutolewa kafara. Maana walijua nimeshawasaliti. So hapo ndio nilitoka. Wakaenda wakanalisha kwa ile nyumba, kwa meza ambayo nilalisha ile nitolewa madhabahu, kuna mambo ambayo walinena pale. Nikatoka wakanifunga ile kichwa changu kiende. Kuna mmoja ukuwa pale ambaye kazi yake ni kupita na kichwa, nothing else. Yeye ukuwa na jicho moja, ingine ameikava. So alisimama, wakanifunga, walikuwa na ume 14. Wakashikana mikono, wakaasha moto. Mimi nikamwambia sirudi.
nimalizeni. But kene kili happen pale, mi nilifunga macho nikangojea kukufa. But nakufa, yani nimeamua kufa, but sijui nitaenda wapi, maana one thing, ni message nilitumia apostle, but bado sijaokoka. But nikasema let me die, but kazi ya shetani hata imenichosha. Cause ni kazi ambayo unapata, unafanya, pesa unapata, but hauenjoy chochote. Mi nikakaa pale, nikingojea sa kichwa kiende. But wenye walikuwa wameshikana mkono pale. Mi sijui ama ni Mungu, sijui what happened. Mi kufunga macho ili kungojea kichwa kiende, nikakuta kichwa haiendi. Nikafungua macho. Kufungua macho hasa ndipo niliwaangalia. Penye wako pale, wote wako wana vibrate, so wanatetemeka. Nikaangalia nikashindwa sasa. Huyu naye mwenye ako hapa mbele yangu ambaye ako hasa na kisu. Sasa kuna venye ako na mngangano fulani. Anajaribu kuleta kisu, mkono wake unarudi. Anajaribu kuleta unarudi. Sikuelewa kile kinaendelea. But kwa dirisha kuna jiwe liliingia kwa nyumba kubwa la white. Ilipoingia ndani ilikaa kama moto ndani yote. Wakaachana mikono wakaanguka. Mimi minyororo zilikuwa zimenifunga zikaniachilia. Nikatoka, ilikuwa ni nyumba. Ilikuwa watu hapa Nairobi, but kule chini ndiko hata watoto wengine ufanywa kutolewa kafara kule. So nilitoka nikapanda room ya juu. Mama mwenye ile nyumba nikampata akaniuza, "Oh, wamekusamea?" Nikamwambia, "Ya." Nikatoka na nikaenda. Nikachukua gari speedy hadi Nyahururu. Nilipofika Nyahururu ndipo pastor sister huyu alinipigia simu nikamwambia no. Akaniambia tumekuwa tukikuombea umeendeleaje? Nikamwambia by the way last night sijalala nyumbani. Nilikuwa nimechukuliwa. Akaniambia usijali but kenye kiko kuna mahali tutakudirect. Kwanza unajua Kingdom Seekers ya Nyahururu. Nikamwambia najua kusikia. Sijui mahali iko. Akaniambia sasa kwa kanielezea mahali iko. Akaniambia utaenda pale kuna pastor utakuta nito pastor Kamau na ukimpata pale kuna information ambayo atakuwa naye na kuna venye atakusaidia. Nikaamua let me acha ni continue ku risk. Nilipochomoka kwenda tu hivi kidogo nikapatana na wanaume wawili wakija nyumbani. Basi sasa kile kilifanyika au walikuwa chini yangu. So waliponipata wakaanza unaenda wapi? Nikauliza kwa nini? Mimi bado niko kwa mission yangu. Akaniambia hapana, lazima tuende na wewe. Nikamwambia rudini mahali mmetoka and that's an order. Wakaniacha na wakarudi. Nikaenda hadi kanisani. Kufika kanisani nikapata mwanaume na msichana naye wako hapo wamesimama wakiwa na Prado wameningojea. Unajua one thing, sikuwa delivered, bado zile remotes zilikuwa ndani yangu, so walikuwa wanajua mpaka walijua nimedirectiwa kwa kanisa gani. Mimi nikaenda pale, wakaniambia unaenda wapi? Nikamwambia I'm still on my mission. Wakushughulika nami. Najua najua hiyo kanisa baada mission ambayo nilikuwa nimepatiwa Nairobi baada ya kuimaliza walijua sasa hiyo ndio kanisa ambayo ilikuwa niende. So katika mawazo yao nikajua wamefikiria nimeamua kuachana na ile ni deal na iko anza. Mimi nikaingia kanisani. Kuna Asha pale ambaye alikuwa tu amesimama mlangoni sikutaka kumsalimia ndawaambia sababu. So nilingojea akikaisha mtu mmoja chini na mimi nikaingia nikaketi pale nyuma. Though watu ambao wako na spirit ya Mungu hujulikana. Mzee kama huyu mmoja alikuwa anielezea tu nilipoingia alijua by the way sikuoga hivi nilikuwa nakaa exbit kabisa. Kuingia pale first of all niko na kitu kama 8 month tangu nicheke. So sikuwa najua kucheka ni kusema nini. Kila wakati nakaa ukiwa serious. Kazi nikaingia nikaketi. Yule msichana ambaye alikuwa amenifuata akaingia. Tukapatana macho. Nilipomwangalia akili yake ilimdanganya. Unajua sasa hivi unakuta hata unaweza ukaridi mawazo ya mtu. Yeye alifikiria niko kwa mission yangu. Sasa hiyo ndio Pastor Ndekei akasimama kwa madhabahu. Yule msichana akachomoka na akaenda akijua niko kwa mission. Alipotoka nje, mimi mahubiri nilipoanza pale nilianza kuchomeka. But then walianza kuniambia tumeshajua mahali yuko but kenye kiko as long as umeweza kuingia kwa hiyo kanisa accomplish mission ambayo ilikuwa imefail. Nikaangalia Pastor Ndekei nikaanza kumsoma. Kuna kio ambaye nilikuwa naye mfuko nikatoa nikachukua picha yake but unapata hii picha yake ilikuwa inaingia kwa screen but ikifika kwa internet inakataa. So mimi nikakataa. Wakaniambia lazima niwatumie ile picha. Sasa hizo tunanena tuna wao nikiwa nimeinama. Nimevaa zile shades. Nywele zote nilikuwa nimezilalisha nyuma. So nikakaa pale. But ile mahubiri ilipokuwa ikiendelea nikasema
hii ndiyo siku nimeamua ku risk my life. Nijue nitakuwa delivered ama no. One thing nilikuwa nasiwa nani kwamba niliongozwa kwa maombi ya toba kwa simu. Na nikaifanya, nikaisema. So nikasema hata nikifa, as long as nimeokoka na nimeamini sasa kwamba Yesu ndiye akona nguvu, ndaenda wapi? But because sijui wacha niendelee ku risk. Walianza kuniita. Nikasema hapa sitoki. Nikasikia ile kiti nilikuwa nimekalia. Nikajua pastoki. Ring ambaye nilikuwa ganaye wakaanza kuninenea naye. Sasa kuna venye nilikuwa najaribu kuinyamazisha but inakataa. Nikinyamazisha remote iko hapa inaanza kuongea. Sasa tu wananisumbua nifanye ile kazi. Mimi nikasikia sifanyi. Ibada iliendelea. Ikafika mali nikasema wacha nitoke. Unajua Mungu akiwa ameamua kushika wacha nikwambie uweze kuchomoka. Mimi nilipojaribu kuamka ile kiti nilisikia magoti nimefungiwa hapa. Nikakoma kwa kiti na nikashindwa kutoka. Ibada ilipoisha ndipo niliuliza Pastor Kamau ni nani? Unajua nilikuwa najua Pastor Kamau maana picha yake nilikuwa nimeshaletewa. Lakini hasa lazima nijifanye simjui. So niliuliza mtu mmoja Pastor Kamau ni nani? Akadelay nikauliza mwingine. Sasa ndio mzee amenielezea hata mimi ndio uliuliza na nikakudirect. But mambo mengine juu yananidi hekima hakuni direct tu hivyo kuna mahali alinipitishia shortcut hivi mpaka nikapatana na pastor. Tulipoketi naye it's like alikuwaga na hiyo ripoti kwamba ninakuja. Nilipoingia tu kwa ofisi before ni nene chochote ile pete ilianza kuzunguka kwa kidole. Unajua sasa hiyo inafanya nini? Ilikuwa sasa inaanza kudab mambo ambayo tunaongea inaanza kutuma. Sasa nami cause sikuwa nataka wajue mahali niko. Na staki wadabu mambo ambayo tunaongea. So kuna vile nilikuwa na inyamazisha but bado inazunguka. Unajua ni kama CD. CD tu ikiwa na crack kuna venyezi ikazunguka. Sasa ikuzunguka nikajua iko ina dab. Nili struggle naye sana. Naye Pastor Ndeke yakiwa katika roho tu ni kama alielewa. Aliniambia before tunene mengi wacha kwanza tuombe. Tulipokuwa tukiomba akaniambia leta hiyo mkono nikampatia. Akanimwagilia anointing oil. Na akachomoa ile pete. Network nikatupa. Baada ya kutupa network sasa nikashidua. Niko wapi na nini inaendelea? Walianza kuniombea. Mimi sijui walichukua muda gani but mimi kujisikia kwangu ilikuwa masaa ya jioni kabisa. But niliamuka nikakuta katika ile muda nilikuwa naombewa nikiwa chini kuna vitu ambavyo nilitapika ambazo zilikuwa ndani yangu. Kuna vitu ambazo nilikuwa nazo kwa mikono chains fulani. Mimi pangu nilikuwa naona niko kwa shimo. Pande hii kuna watu wana nguo za white wananivuta. Pande nyingine kuna wengine wako na nguo za black wananivuta. Mimi niko katikati. Chini ya ile simu kumegawanyika mara mbili. Side hii kuna moto. I mean side hii ya black kuna moto. Side hii ya white nilikuwa naona Bible. Sasa ile kuvurutana hao wenye walikuwa wameshika walimevalia nguo za white ndio walinichomoa. Kunichomoa hao wa black wanne wakaanguka pale ndani na wakaanza kuscream. Mimi hasa ndipo nirudisha fahamu. Kufungua macho nilikuta ni Pastor Ndeke ndiye amenishika mkono. Akanionyesha zile vitu ambazo nimetapika. Akaanza unazijua nikamwambia nazijua. Nikamuelezea zimekuwa kwa mwili wangu kwa muda gani na zimekuwa zikipaita. Sasa hapo ndipo hasa nilieza sasa kumuelezea ukweli wa maneno. Maana sasa sina kitu ambacho kinanizuia lakini kumbuka bado msalaba uko ndani. Hizi vitu kuna zingine unajua unaweza sema tu Isaac anaongea lakini kuna zingine alitapika kwa kanisa. Kuna wakati alitapika damu paka pasta kama alikuwa ananiambia alikuwa anajizuilia asitapike kwa sababu alitoa damu nyingi sana. Naye akaelezea akasema kumbe ile damu ikienda kwa mwili wake haichanganyikani. So kwa sababu sasa ameokoka lazima ile damu yote ambayo alikuwa amekunywa lazima ingeweza kutoka ile ilikuwa ndani ya mwili wake. Kuna hizi pete hizi siri zilikuwa kwa mwili. Kazi yake ni gani? Hizi zilikuwa ni za agano ya kwanza ambaye nilifanya na wao. Na ningetaka ujue ya kwamba Isaac na Moses walikuwa wanatumikia vitengo tofauti vya devil worship. Sasa hizi vitu yeye kuna vitu alikuwa nakaa nazo kwa mwili. Na wakati wa kuwekelewa zilikuwa zinawekelewa zinaingia kwa mwili. Kazi ya hizo kwanza. Okay, first kama hii. Okay, hizi ni mbili zinakaa kama si.
kuna venye, kuna mambo ambayo nilielezea, nilinena ama kuapa na kisha nikazimeza. Basa kuna venye ingekusaidia na njia ambayo ungetaka. Sasa kama ningekaa naye karibu na mtu ambaye ako na roho wa Mungu, ilikuwa inaniambia toka na muondoke huyo mtu. Kiwa naye kuna venye ingenijulisha mahali ninatajika kwenda, na kwa hivyo kuiguza ingenipeleka mahali nitaka kwenda. Ilikuwa ni kama remote ambayo ingefanya tu kazi mingi sana ndani yangu, na nikiwa naye ningeweza kushika informations ama ningeweza kuangalia mtu na nijue ni nini anawaza na amepanga nini. Nikiwa naye katika kanisani, kuna venye ningeweza kufunga mahubiri naye kupitia tu kuishika. Ningejishika tu na nisizishikanishe zikiwa ndani ya mbavu, na basi hapo naachilia tu. Unakuta ibada inajaa movements, watu kutoka toka. Ningeweza kukaa naye hapo niiguze na nichune mtoto akiwa katika ile kona na niko hapa na cost hizo mambo zote kwa kanisa, ili tu injili isisikike. So hizi ziliwekwa namna gani? Okay, hizi nilizimeza, na vile vile kuna venye zingeweza ningeweza kuzichomoa. Sijama mnasikianga mambo na vampires. Kuna venye ningeziweka huku kwa meno, kisha hiyo meno kuna venye ningefanya na zinachomoka, venye zinaweza zikasuck damu na zinaingiza kwa mwili. Ina ndio msalaba ndio iko na 34 covenants. Ndio hizi sasa alama hizi zote. Yeah. Zote round 34. Mm. Hii msalaba iliwekwa namna gani kwa mwili? Okay, hii msalaba kuna venye nililalishwa kwa meza, ikatolewa shati ikawekelewa hapa pande wa left. Vitu mingi onekanga pande ya left. Maybe Moses ameshawaelezea maana left ndio inakuwaga imebeba uhai wa mtu. Sasa kuna mambo ambayo ilinenewa na ikapakwa kitu, kisha ikaingia ndani ya nyama, na hapo iliniacha tu na alama. Baada ya kuingia na ikaenda, ilikuwa na gum side nyingine, ilienda ikajishikilia kwa nyama na ikakaa pale. So hivyo ndivyo iliingizwa. Hii uliwekewa wapi uko kwa meza? Okay, hii sasa ni wakati mulikutana. Nilikuwa nimevast for 72 days, ndio nilikuwa naendaza kumuona shetani mara ya 4. Sasa hapo ndipo aliniwekea hii, na baada ya kuniwekea sasa ikakuwa gata nikinidi kumuona, I don't need to struggle, ni kuenda tu na kumuona direct. So kule chini deep sea ndiko nilienda nikawekewa, na nikaweza kupaa kiasi kwamba hasa hata meli ungeweza kutoka juu na uivute na uizamishe chini na upeane watu ambao ndio kupeana. Moses anafikia testimony yake, ameelezea chini huko kuna temples nyingi ambazo wangeingia, lakini kuna moja sijui ya Agashi ambayo hawangeingia. Wale walisikia testimony ya Moses walisikia juu ya Shihoka ambaye alikuwa under commander ya Moses, anawaamuru akina Moses. Sasa wakati uliwekwa msalaba ndio ipanda Shihoka akawa chini yako. Baada ya kuwekwa sasa hiyo msalaba, ndipo sikuwa najua hasa kenye kitakuwa kime happen, hata sikuwa nimeelewa hasa nguvu ambazo ziko kwa hiyo msalaba. Basa nilipotoka ndipo Shihoka aliweza kunisalute. Sikujua kenye kime happen na nikashindwa why, na mimi nikaenda. Basa kutoka hapo nikakuta wale ambao walikuwa juu yangu wote, tungepatana lazima wangetoa hiki yo singeiacha. And for 6 years nimekuwa nikitembea naye, na kuna mali ingeshika ishe nguvu, ikiisha nguvu nairudisha kule na chukua ingine. Sasa ningeweza kuingia naye kanisani na nikaya hata hivi. Sasa hizo niko nachukua. Sasa hizo ndakaa kule nyuma. Nda make sure nimechukua mchungaji vizuri, kisha hii picha yake ningeenda ni inene na itoke hapo na ingize kwa internet. Sasa nijue vile nita deal naye. Na pia mngeingiza watu wengine kwa barabara wale hawajakaa vizuri. Vizuri sana. Ungeenda unapata na mtu, unajua one thing, mtu ambaye ako na roho ya Mungu anakuwaga na kamba kubwa sana. So kuna venye ungepata na mtu na kutatua huu mtu hata yuko straight, na as long as kuna upungufu wa damu kule, so wacha nipite naye. Unapeana tu picha. Usiku watamwataka na njia yote, amu wamurusie tu spirit atoke tu aelekezwe kwa barabara na gari ipite naye. Mambo inaisha. Na hizi vitu haija kuwa rahisi kuzitoa. Unaona kama hizi aliwekelewa kwa mwili zikaingia, lakini sasa hii ni kutapika, alitapika. Sasa kitabu wangangane ipite hapa, anaitapika mpaka inamkatakata na toa damu.
hizi zote zilikuwa kwa mwili. Sio vitu kiyo zote tu mnakimbilia na kuvaa. Hizi zilikuwa katuni shades ambazo ungeangalia zilikuwa tu za kawaida. But sasa mimi nilikuwa navaa wakati wote naenda mission. Lazima ningeivaa. Especially kama kuna mchungaji ninaenda kukuta, nikijua kuna power za Mungu ambaye anakuwa ganae, lazima ningeivaa ili macho yangu yasichomeke. Na kuna tu nguvu ambazo iko nazo, kuna venye ningekuangalia naye na niende niitoe niiekelee mahali na picha yako itokezee tu pale. Okay, ili kuaga tu ni kuna agano ambaye ilikuwa imefanywa. Ukiangalia unaweza ni chini ya kawaida, but power ambaye zilikuwa naye, siogopi kuishika because I know ameshindwa kabisa. Kuna powers ambaye ilikuwaga nazo, nilikuwa naiweka kwa mkono wa kulia. Na sasa ningekuja, ningekuwa na haja nawe. Sana sikuwa na deal na ladies. You know one thing, ukiwa pale, unakuwaga umenyanganywa rights zote. Kwanza, kitu kama ku have like a girlfriend. Hiyo ni kitu nilikuwa nimeambiwa never. Na nikakaa vile. Basa nilikuwa nataka kudeal na wanaume sana. Lady maybe ni deal na yule ambaye nilikuwa nataka kubreak marriage yake. Na kupitia ikiwa kwa mkono wangu wa kulia, ningekusalamia tu hivi. Na nikuwache niende, ungenifuata mpaka mahali naenda. Hii ilikuwaga kwa single. Na hii pia ni agano tu ilifanyika ndio nivaishwe pale. But sasa hii ningeataka naye pastors. Kuna venye pastor anapohubiri, kuna venye tu ningeishikashika. Na ninapoishika, naanza kunyonga pastor. Utakuta pastor naanza it's like anakohoa. Na unakuta ana struggle kabisa. Hii ilikuwa kwa tumbo ndani. Nilimeza na ikakaa ndani yangu. Pia ilikuwa upande wa mbavu, upande wa left. Na sasa hii ningetaka hata kuja kuvunja ndoa yako, ningekuja tu niketi kwako na niishike. Na kuishika ndahakikisha hiyo nyumba iweze maliza 2 days kama ijaanguka. Na uta make sure imevunjika. Najua one thing, ndoa ikiwa imesimama, by the way, shetani kupata njia ni ngumu sana. But nda make sure, as long as nine, kuna wale unataka kutuma, lazima kwanza umake sure umuatengenezea njia. So kuingia ile nyumba, huyu mzee na huyu mama, one thing, usiku hata wanapolala, washikanage mikono waombe, hakuna uhusiano iko pale. So hata kukudu ala usiku ni kitu rahisi sana. Bwana asifiwe. So hii ndio ilikuwa kazi ya hiyo. Hii ni saa. Hii saa imetengenezewa kule chini. Ukiangalia ni ya kawaida. Kuna vitu ambavyo zinatengenezewa huko na zinaachiliwa kwa market. Au utaenda utanunua, but fine, as long as mnapinga ukweli. Hii kitu ukinunua badala ya kwenda kuitakaza, wewe unaivaa na unaendelea na maisha. Wewe utakutanga hata wakati una walk kwa barabara, wanakumonita vizuri sana. Na wakakuwa kuna mahali wametumwa wakafanya wakaleta damu fulani, waende wa fail, huo wanarudi pale kwa screen na kupitia hii kenye umevaa, sio hii tu, hata mavazi pia kuipitia, watakuona venye yote unaenda. And so as long as uko na kitu ambacho ni chao, wako na power ya kucontrol, hata watakudirect kwa njia yote ambayo wanataka, na wata make sure hiyo damu yako wamepita naye. Na wakisikia yako haita watosa, kuna venye watakuingiza tu kwa Nissan, ukute tu umeingia Nissan, hata hakuna mahali umepanga kwenda, nasema tu wacha nifike mahali hapa. But wanapita na watu wote ambao kule Nissan, na wana make sure kuna damu zimeenda. But sasa mimi kuivaa kwangu ilikuwa niletea mtu, ikiwa kama gift, na nimpeane na ile njia. Kuna venye ukiangalia iko na picha ya roho. Yeah, iko na decoration ya heart. Yeah. Isa ukiwa umeivaa, uhai wako, maroho yako na ya wale inakuwaga imeshikana. Na ni roho, na iko na kitu inakaa kama jicho hapo juu. Yeah. Na ulisikia wakati ulienda huko, sijui ni level gani ulifika ukapatiwa macho, haukuambia juu ya macho ya tatu. Okay, inaitangwa third eye. Hiyo ni ya kublind tu mtu, unaweza kuta ataweza ingia hapa as long as unajua kwanza mtu akiwa ameingia kwa kanisa na afunge macho. Huwezi ukamsuspect na chochote. But mimi nikiwa nimefunga macho, nilikuwa naona kila kitu kenye kina happen kwa chat. Na hapo sasa ndipo ningeweza kujua mtu yule weak na maombi ni mgani, na ningemdirect tu ile jicho na nimumulike naye. Na tayari nimemweka chini. Jicho ilikuwa wapi? Jicho hilo lilikuwa hapa. Niliombewa na ikaisha nguvu kabisa, though kuna hasa tukaalama kalibaki. So hiyo ndilikuwa the third eye. So kuna vitu zinatengenezewa huko, zinaletwa kwa market, unanunua, unatumia.
hazina shida yeyote kama uta make sure kile kitu umenunua kwa duka umekiombea, si ndio? Lakini usipoombea inakupatia na access ya kuwa monitored na ina create a loophole katika maisha yako. Kwa hivyo ombea, hata kama ni ya mtumba, ombea. Hiyo ni mambo ambayo mmepuuza, and that's why unakuta shetani. Shetani by the way hana nguvu vile, but anapata nguvu kwa sababu milango yote yakiangalia ziko zimefunguliwa. Unajua nguo kama hizo si ati kuna venye ziko na lebo kubwa ati utaiona namba ati ukute imeandikwa Satan. No. But kuna tu venye wameficha ile vitu. But sasa unakuta cause uwezo ukaielewa ni gani? But ukanunua ile nguo ama hiyo kitu ama hiyo ni kiatu, uende tu uitakaze. Nguvu zote huwa zinaisha pale. Na kuna venye iwezi ikakudhuru na chochote. Hii inakaa lozari. Na ukiangalia hapa iko na zile picha mzari zao zinakuaga naye. Hizi nilikuwa natumia kuomba before niende mission. Iko na beats 12 ambazo lazima ninge operate for 12 hours bila mtu yote kujua kwamba ni shetani ndiye ako in control. Na hizi ndio ningetumia kuziombea. Ukiangalia kuna mali iko na msalaba wa Yesu. Ati Yesu amesulubishwa. You know one thing wanabelieve kwamba Jesus was just a carpenter. And so baada ya kufa msalabani nguvu zake ziliisha pale na akashindwa. Na wanaamini kwamba zile miti na zile misumari zilimsulubisha ni zenye alikuwa akitumia. And that's why maana hakukuwa na Mungu ndani wake, alisulubiwa na akakufa. Na wanaamini msumari alipigiliwa kwa kitovu na uhai wake ukakatika. So hiyo picha ya msalaba hapo iko hapo ya kupuuza nguvu ambazo Yesu ako naye. Unajua ukiangalia utaona ni pete tu ya kawaida, but ni pete with the spirits. Unajua hizi ndio vitu alipatikana nazo wakati wa mwisho ndio atoke huko. True. Hii picha ukiangalia si ya kupigwa tu na kamera peke yake. Hii ilipigwa na kamera, nikaletewa, nikaingiza kwa internet and nikaitoa hivi. Huyu ndio pastor wa Nairobi ambaye nilikuwa nimetumwa nipeane kichwa chake. Cause simjui, ningeenda tu na picha. And that's why hii nikapatwa naye. Kuna tabia ufanyika, unaweza kukuta mtu tu anaingia hapa hata mumfahamu na mnampatia ruhusa ya kuwapiga picha. Na mjui picha inapelekwa wapi. Hii alipigwa tu akiwa kwa madhabahu akihubiri na nikaletewa. Hii nilikuwa nimepatiwa ya kwenda kumaliza my first cousin. Na nilimmaliza. But akuwa ameokoka. So niliingia kwake, nikamdanganya, unajua nini? Nimefungiwa nyumba, nataka kulala kwako. Kanaambia fine. Tulipolala naye kuna zile kucha nilikuwa nazo ndani. Kuna venye ningezichomoa na so nilimwattack. Ilipofika kitu saa 9 ya usiku nikaambiwa nawe this time. So kuna venye nilimshika kwa shingo na nikamvuta na nikamsaki ile damu. Huo ni msichana wa shule na hata ako na uniform. Hii picha nilitumana niletewe ili nijue njia ya kuingia katika hiyo shule. And so maana msichana ndio rahisi sana kupata vijana. Ingebidi lazima nitumie huyu msichana kupata kijana fulani ambaye nilikuwa nataka, ambaye mamake alikuwa ameingia kule but akaanza kupinga ile ufalme. And so juu amekata kupeana kijanake, ikabidi niende nimchukue. And so that's why ningebidi nitumie hii picha, ilikuwa ya girlfriend yake ambaye nilikuwa nataka kumtumia yeye aende aniletee picha hasa ya yule kijana. But hiyo ikakuwa ni mission ambayo haikuwa imefanyika bado. Hapa kuna makanisa. Hii ni makanisa nimeandika. Ani mingi ni zile ambazo nimeiweka chini. Nyahururu zilikuwa makanisa 4. Nyahururu zilikuwa makanisa 4 by the way. Kitale zilikuwa 11 churches. Eldoret 1, Nairobi 3, Thika 7. Kuna kitu lazima niwaambie. Kitale kuna makanisa 3 ya uabudu ibilisi. Eldoret kuna 1, Nairobi kuna 3, Thika kuna 5, Nyahururu kuna 3, Nakuru kuna 4. Kwa haraka hebu tuambie, kanisa hizi zote mlikuwa mnawezaje kuziangusha? Tungeshindwa kuangusha pastor. Kuna venye lazima tungepitia kwa mshirika ambaye tunajua huyu akienda ata make sure ameangusha pastor. But wacha niseme one thing, kuna mambo ambayo kama venye compass hukua na sharps ine. Kuna mambo ine ambayo unaweza ukafunga
unaweza ukafanya na uko umefunga mlango wa shetani. Njia ya kwanza, kuna mambo ambayo Mkristo anaweza fanya na ukute shetani zipata nafasi katika maisha yake. Before Mkristo aende atakiwe, kuna mambo tulikuwa tunaangalia. First, holiness. Tukijua mtu ni mtakatifu, kumpata ilikuwa gangumu. So unarudi ile mlango ingine. Unaenda unaangalia kitu kinaitwa tithe. Huwa anatoa ama huwa hatoi. Unajua mtu ambaye hatoi tithe, kuna makanisa mengi sana yamefungwa katika utoaji tithe. Yanakuta watakangi. But sasa sisi wakati huo tulikuwa naamini mtu ambaye hatoi tithe, huyu ni mwizi kwa mfalme wake. Na as long as ni mwizi kwa mfalme wake, basi he's our friend. Kwa hivyo kuingia maisha yake, hata unidi kubisha mlango, unaingia tu. So kitu inaitwa tithe pia huwa inafunga. Hiyo ikimiss, tulikuwa narudi mlango mwingine. The blood of Jesus. Kuna watu wengi sana uomba, but watu ambao uomba wakitumia jina la Yesu, hiyo jina ni jina moja ambaye hata shetani saizi jua anaisikia, najua kwa na vibrate. Ni jina moja ambaye huaga inakava mtu sana. Number 4 and last. Unaona mtu ambaye uomba maombi? Unajua kuna maombi tu ambaye watu uomba. Sijui za kuta kuna mtu huaga anaomba but bado kuna ile anatoa miau. Na hati yako kwa maombi. Huyo mtu anakuwaga amekaliwa kiasi ingine ambaye hata hajui. Na shetani anakuwaga ameketi kando tu. Anajua wewe maliza kupiga kelele na mimi niingie katika kazi yangu. But kuna maombi ambayo unaona maombi ya mtu ambaye hufunga. Maombi ya fasting. Mtu ambaye hapa amefast na mtu ambaye hajafast. Hii maombi ya watu wawili katika ulimwengu wa giza huwa zina sound different. Maombi ya mtu ambaye amefast kunaswa na shetani inakuanga ngumu sana. Lakini mtu ambaye hajafast, mtu anaenda tu pale maombi every day, hapa ako smart. Huyo kumuingilia pia inakuwa tu smart. So ni vitu vine ambaye tulikuwa tunaweza kuattack churches. Second thing ni ignorance. Unajua kuna people are saved, watu wameokoka. But kuna ile kuokoka ya kusimama na kuna kuokoka ya jina. Na mtu ambaye ameokoka tu kuokoka ile ya kawaida, huyo hata unaweza kuwa unatembea kwa njia na shetani amekuwekelea tu mkono kwa mabega, and you don't know. Wewe ni rafiki yake but umeokoka tu jina. But ile kuokoka ya kusimama kabisa, huyo ni mtu ambaye shetani kukuangalia atasikia huyu mtu simwezi. Mtu ambaye anajua ni Mungu gani anamuabudu. Unajua kuna waabudu kwingine, by the way, ni watu wengi sana saizi wanaabudu shetani na hawajui. Juu ya kitu tu ambacho wamevalia, kitu ambacho wanafanya, ama kitu ambacho ako naye kwa nyumba. Sio picha zote mnapaswa kuweka kwa nyumba. Picha unapoweka kwa nyumba, kuna picha ambazo zinakuanga zimerepresent shetani mwenyewe. Na ikiwa kwa nyumba yako pale, hiyo picha itaishi kukutesa mpaka siku yenye utafunguka macho yako na ujue hii ndio inanikula. Picha vingine muachane nazo na vitakaze. Kuna calendars ambazo zinakuaga zinakuta zimechorwa bahari inapandwa tu miti fulani hivi. Be careful na hizo vitu maana zimetoka huko. Kuna bibles zingine ambazo unakuta hamupaswi kutumia. Mimi ningebeba Biblia kadhaa na niingie kanisani na niiwache pale na niende nijifanye nimesahau hiyo bible. But as long as ninajua kuna mtu ataichukua na ataenda kuitoma. Na kama sivyo, kama ati wameokoka wote hawataiba, lazima kuna mwenye atakuwa akiitumia kwa kanisa. Hiyo Biblia unaisoma but unakuta mambo ambayo unasoma, kuna mambo tu inafidiwa ndani yako. So sio kila Bible tu ukipata, as long as unajua sio yako, leave it. Ujina ndiye aliacha hapo. Mwabudu Biblia unafikiria ni shetani atakuja? Ni mtu kama wewe. Na akuja keti hapo ndani hautamfahamu. Lakini mtu ambaye yuko katika roho, kuna kitu utafeel. Kuna kitu ambacho lazima niambie Ashes. And that's why niliwaambia mimi nilipoingia kule Kingdom Seekers sikutaka kusalimiana na Asha mkono. Cause ninajua Asha na praise team wanaweza fungulia shetani njia kubwa sana na aingie. Bwana asifiwe. Ashes mwabudu Ibilisi ni mtu kama wewe, roho tu ndio tofauti. But anapoingia katika yule mlango, ukimwambia tu karibu katika jina la Yesu, umemweza. Ataanza kuvibrate na atoke aende, na kama ataingia ndani hakuna mission ataweza. Cause one thing, hajaingia pale kwa jina ya yule aliyemtuma, ameingia katika jina la Yesu. Kuna mavazi mengine
ambaye itabidi kuna wazazi wengine mumepeana watoto wenyu bila nyinyi kujua kupitia mavazi tu ambaye mnanunulia at cause ni fashion mnakiambia mnanunulia na hiyo ufaliwa na muabudu ibilisi rasmi anapoenda katika mission no intimacy kill every time but uwezo wa kuweka pale jina time so huwa wanaweka tick mission accomplished. Ile nguo ukiwa umevaa wewe mwenyewe unaweza jipata umemwaga damu bila kupenda. Unaweza ingia gari na ukosi ile gari kuanguka. Unaweza kuwa a driver na ukute umefanya accident. Why? You are in a mission. How? Juu ya kenye umevaa. Bwana asifiwe. But I thank God because I know mambo ambayo Mungu anaenda kutenda katika wanaomuamini ni mambo makubwa na hii ni macho Mungu anafungua watu. Bwana asifiwe. Mimi kusimama hapa sichukui ilikuwa kawaida. Nilipookoka na nikakiri I will follow Jesus. Kuna messages ambazo hata pastor alitumiwa akaambiwa we know you are God. He's a powerful God. But as for him hana nguvu za Mungu. Nikajua hapo na hapo wananiwinda. Na juzi kuna mwenye alitumwa lanchawa but hakuna kitu lifaulu. Mke wa pasta kupitia roho wa Bwana alijua akamfukuza alipoenda kufika chini kumbe walikuwa watatu wakaenda but akiwa pale church worship ilikuwa ikimwaffect but as for me you know one thing ukitaka kuacha shetani lazima uache kila kitu chake mimi kuacha gari haikuwa jambo la kawaida na nikasema siitaki. Pastor waliponiombea nilikuwa na pesa kwa nyumba zote zili disappear zikaenda na nikasema I thank God wamechukua kilicho chao and I don't need it. Na maana saizi unajua saizi hata wanaponitafuta hawanitafuti wanirudishe huko. Wananitafuta wanimalize cause one thing nimeshowa told their secret na kuna venye wao wakaniamini tena but kuna kitu nilisema. Na najua wanasikia that hata kama nitakufa as long as nimekufa nikiwa katika kingdom ya Mungu better that cause hata wakinichukua wata make sure kuna kitu nimefanya na waniue saizi hata nipatane na wao. One thing I believe cause I've seen the hand of God msalaba kutoa kwa tumbo haikuingiziwa kwa koo iliwekelewa. Mimi niliuliza mke wa pastor juzi fine, I have a cross ndani yangu, itatokaje? Aliniambia believe in God. And that's what I did. Msalaba ulitoka wenyewe. Hiyo ni kitu ambaye hakuna daktari ambaye angetoa hiyo kitu. And so you can make assurance, so God, umeamua kunideliver kabisa. Na mimi nikaamua fine. Huyo ambaye ameamua kunideliver, huyo ndio nitakufia kwa mikono yake. Bwana asifiwe. Ninawapenda sana. Na ninafurahia. Cause one thing ambaye Mungu ameni challenge naye ni kukuta kwamba Christians ambaye wameishi kuwa my greatest enemy ati saizi hao ndio my friends. Nyahururu ilikuwa imekaliwa 3/4 na mapepo but hawajui. But kuna venye kuna makanisa ama watu nasema kuna wachungaji ama mchungaji ambaye pale wamesimama kiwango kwamba mahali shetani alikuwa amekalia wameanza kujinyakulia. And so that's why wanatumai watu pale ili waende wapigane na ile jambo. Kitale ndio tano ambaye imekaliwa na pepo kabisa. Nyahururu was number 2. Pande wa Naivasha ilikuwa number 3. Number 4 ni hapa. Nakuru pia kuna venye mapepo walikuwa wameikalia kabisa. Kuna mlango mtu mmoja pekee yeye anaweza akaifungua. Ukuta umefungua milango ya kugandamiza watu wengi sana. But mkasimama hii ni tata ambaye ita deliver watu wengi sana cause kuna watu wengi ambao wamefungwa but there is pastors ambao wanahubiri na kuponya na kudeliver na nguvu za mapepo. Kuna pepo, kuna pete ambazo wanaekeleaga wanakuaga wamevaa kwa kidole mkono wa kulia. Hata nikuambia unaweza kuja hapo uko na pepo ama yeye ni mgonjo atakuekelele mkono na utakiri nimepona. But hakuna deliverance umepata, hakuna uponyaji umepata. Kenye kime happen
Lile pepo liko ndani ndiye amelialimbia shut up. Woka baada ya muda as long as imenyamaza inaanzanga kuzaana ndani ya mtu. Mali italipukia utashangaa, utashindanga I was delivered, niliombewa nikapona how. But kuna powers ambazo kuna wachungaji wanatumia. Majina ndio study, but itabidi mushine your eyes. Cause one thing ambaye saizi mahubiri mingi ambaye inaendelea katika makanisa saizi ni about blessings. But watu wahubiriwi kuhusu kumjua Mungu ama kumkaribia Mungu. Watu wamekimbishana mabaraka. Baraka ambazo zinaelekeza wapi? Kumfungulia shetani milango. Nakuru hapa ilikuwa headquarter ambaye hata kuna wengi wamefariki katika hii town but hawajui wamekufa na njia gani. Kuna wanaume wamekufa kwa lodgings na wanajiita waokovu. But unakuta mtu morning ampatikana kwa lodge amekufa. Na anajiita mwokovu but alienda akapatana na one of these prostitutes ambaye hutumwa pale na ana make sure amemmaliza. Wanaume kuna mishipi waga wanajifunga. Be careful na hizo mishipi. Kuna mishipi ambazo zimetoka wapi? Na hii mishipi unapojifunga kama mwanaume, uanga inakuwa ikikunyonya nguvu zako na inakukamua, ita make sure your marriage is down. Na after that kuna spirits imeacha ndani yako. Bwana asifiwe. You know one thing, kuna magonjwa ambayo lazima mukubali kwamba Mungu anaweza na muyakemee. Mimi huwezi ukaniambia that AIDS is a disease tukubaliane na wewe. AIDS is a demon. Believe that or not. AIDS ni spirit ambaye ita make sure before ukufe hakuna damu iko kwa mwili wako. Why? Ulienda uka mistake, ukafungua kwa mlango, shetani akaingia na akajiita AIDS. Na kutoka hapo damu yako atakuanga akitake every morning glass, evening glass. Anaweza amua ataichukua for 10 years. But I make sure umekufa na cover up iko pale ni kwamba amekuwa ni AIDS ndio imekuwa, but sio AIDS, it's a demon. But hii demon iliingiaje ndani yako? Iwezi ingia ukiwa na Mungu na ukiwa umesimama katika njia za Mungu. No. That was just a spirit. So nakuru pia muyombe sana bila kusahau Nyahururu. And I'm sure wengi watafunguka macho na mtajua kuna kitu mimi lazima tena niwaambie ili muache kuchoka katika maombi. Kesha za Friday ni vitu ambavyo waga zinavunja sana madhabahu za kipepo. Unajua Friday ndio wanakuwa katika missions zao. Tuesday ndio wanakuwa wampeleka reports za kile mtu amefanya. But on Friday ndio inakuanga the main service. Na hiyo ndio service ambayo unakutaga hasa wale sijui mnasikiaga cases fulani ameripotiwa amepotea. Momo isikia ameripotiwa amerudi. Why? Mtu mzima atapoteaje? Basa unakuta kuna mtu hasa pale ambapo wanakuaga wametekwa nyara, wamewekwa pale. Friday, before 5 morning, around 5 ndio waga hasa wanawekelewa katika ile meza kutolewa kafara. But lazima wale watu wasikane mikono. You know one thing, mnapoomba, wale watu wakiwa kule waga wanasikia maombi. Na walikuwa wanasikia kuna watu wanaomba. Na maombi ingeendelea, wakiwa wameshikana pale mikono. Ama wakati nilikuwa pale, tulikuwa naanza kutingizwa kabisa, tunasikia hiyo maombi inatudhuru. Na wakati kina happen, tukiwa tumekalia viti, tulikuwa nainuliwa na viti, tunagongeshwa chini. Juu ya prayers ambazo tunasikia zikiombo. So ilikuwa inabidi mkutano inatawanyika. Mara ungesikia maombi mengine naombwa kwamba tumefungua mateka wote. Na kuambia ikifika 5 kwenda kufungua ile room ambayo wamewekwa, hakuna mtu wako pale. Aujui kenye kime happen, aujui kenye venye wamechukuliwa. Mnafahamu paso, mimi naweza nikaelezea one thing. I've been there na ninajua maombi ilikuwa ikini affect kiasi gani. Mungu ambaye mnaomba, by the way, he's a living God. Na ni Mungu ambaye anasikia maombi yenu. NBCI ndio kanisa moja mimi nitawaambia imekalia ulimwengu wa giza sana. Wanaweza ingia kwa church kama hii na wasimame hata nao waanze ku praise mnapo praise. Na wana feel these are our friends. But MBCI, wale ambaye mimi nimewahi tuma ama tumewahi kuja na wao, kuingia pale unasikia ninaungua, sitaki kukaa hapa, unatoka. So yani unakuta kwamba Mungu ambaye yuko pale is a true God. And so unakuta kwamba sasa shetani inabidi achana na hii machache zingine, adil na hii kwanza yenye anataka kunyakua wake. MBCI inajulikana,
Iya Kisumu ambaye mlikuwa mnaenda, hata kuna mtu alikuwa ametumwa kule. Aribu tule mkutano. Though Kisumu sana wanatumianga water spirit. Uko naye ni mahali ambaye ni town ambaye imekaliwa na mapepo sana. But I thank God because I'm sure kuna moto ili watu wa kule. And I'm sure sasa sijui wanaelekea wapi. Cause kama walitoroshwa wa kule, kisha mkuje next month wakuje wenye wako Nyahururu naye wangolewe kule. I don't know where they're heading to. So itabidi waokoke. Bwana asifiwe. Yeah. One thing, shetani hujua kile mtu ana plan. Nyahururu kuna plot iko inapangwa kununuliwa kule. Mimi nilishangaa kuja nikasikia kweli hivyo ndio iko. Tulikuwa najua kuna plot Kingdom Seekers ya Nyahururu ndakanunua. Na je tumeshindwa njia ya kuipata, ilibidi tutume mama fulani tukamwambia Kenya utafanya, utaenda na upledge money. Na useme ni Mungu amekutuma, usimame na kazi ya Mungu. Fine, fine. But sasa unakuta as long as ametoa ile pesa kwenda pale ile kanisa ianze kujengwa, wangepata njia ya kuingia, maana wanajua hili kanisa pia pesa zetu zimetengeneza. As long as mumeshajua hivyo, mimi naamini Mungu ambaye tunaomba sasa ni Mungu ambaye ako hai, na hizo njia zote ya mshua atawa blind venye hawataweza kujua, na kuna mbinu ambazo watatumia na wasike. You know one thing, shetani, kuna watu wanasemanga shetani mjinga, sio mjinga. Cause kama ni mjinga kuna venye hange nasa watu wote, but kuna venye ni mjanja sana. Na shetani hananga nguvu, by the way, me I can say that. But vile vile akona nguvu. But wende unezo kanyima shetani nguvu, na wende unezo kampatia. Maana shetani akiwa inje yako, kuna venye ananga powers zozote, sasa ni ujanja tu yotumia. But once akishaingia ndani yako, huwa anapata nguvu. Laki. So ni kazi yako ufunge njia zote zenye unajua anaweza kaingilia. Uliwacha wakipanga. Pesa tayari ilikuwa imepatiano, na wakasema kwanza wata start with 50,000. Mm. But kuna ushuhuda ambaye nilipata kule. Nikakuta okay. Kuna mtu ambaye alikuja na akasema ataka kusimama na kazi ya Mungu. Na hiyo hiyo tu. Lakini hasa Pastor Ndekei naye ni mtu ambaye ako na roho wa Mungu. Alijua ni mtego na akamwambia I don't need any money. Na wakasimama. Ikaisha. So njia nyingine ambayo walikuwa wamepanga espo nao kutumia ni ya kumletea msichana kwa ofisi. Walikuwa kuna msichana ambaye alikuwa atumwe akuje ingie kwa pastor kwa ofisi, amwambie nataka kuombewa shida hizi na hizi. But pastor anapoanza kumwombea ule msichana aanze kufanya mambo ambaye yatatupisha pastor network, pastor aanze kumtamani. Msichana akiona pastor amepita hiyo mtihani, second step ambayo ilikuwa take ni atoe nguo zake azirarue na achomoke nje. Na aseme pastor anataka kunirape. Jina ya pastor yaribike, aanze kufifia kimaombi na kisha shetani ingie pale. But I'm sure hakuna mali, hakuna kitu watafanya na hakuna kitu wanaenda. Ya mwisho, wakati mlikuwa huko mlikuwa mnachukia kanisa ambayo inafanya warfare. Unajua kuna kuomba na kuna warfare. Okay, hizo church tulikuwa tunazichukia sana. Saizi nasikia nimezipenda. Na ndio sasa ninaanza kuhisi I wish I knew. Nilikuwa nime make a decision mbeleni. Cause now nakuta that I'm enjoying. Kwa Mungu nakuta yani unaweza valia venye unataka. Pale kuna masharia zingine, hakuna mtu sijai enjoy anything pale. Kukuambia my last time kucheka to 6 month sio mchezo. Unakaa unakosesha amani. Juzi tulikuwa na kesa pale. Nilishangaa kukuta komba. I'm also singing. Nikakuta I'm enjoying. I'm smiling. Nikasikia kweli nina enjoy. Na nikafeel I'm in the right hands. So church ambazo zinapigana warfare. Makanisa mengine, najua mnayajua. Mimi naweza kuambia mungoke huko. Kanisa ambayo unakutaga, kuomba kwao ni utaratibu. Sijui vitu gani. Uambie kuna mapepo, wanakuambia hapana. Hiyo ni spirit ya watu ambao walikufa. Sijui kubatizwa kwao upatizwe na kamaji. What is that? Na ili hali unakuta wakubwa wao wengine wanakuja kukuambia I need this power. Naomba take it. Mtu anaenda. But yani unakuta hizi chacha mpaka nyimbo. Uaga wa praise ikifika ni kuworship. Wacha nikwambie kuna worship moja makanisa ya Mungu ilikuwa ikiworship. Mwabudu ibilisi akiwa pale ndani anachomoka nje. Hawezi worship peke yake, anasikia kabisa Mungu wako anakaa.
jamaa anangoka. So kanisa ambaye inapigana warfare sio sawa na yenye uaga inaishi tu tupatie hii, tupatie hii. Kanisa ambaye inapiga shetani, hiyo ndio kanisa ambaye shetani upigana naye. But one thing ambaye lazima nikuambie, as long as mnajua mmeshaanza vita ya kupiga shetani, kwa nasipiwe tayari mjue kuna majeraha ambaye mmeweka ndani yake. Na usiwahi tarajia unaweza gonga mtu umwache amelala ajakata roho, mali atamshia hiyo kichwa, ata make sure amekuweka chini. Tayari umeshajeruhi shetani. So the best thing, usimake any mistake, rudi nyuma. Endeleeni mbele kabisa. Na mimi najua wengi. Mzee huyu amenitia nguvu sana tukija. Akanambia, you know what? Wewe na Moses, nyinyi ndio the first bones kwa wale ambao wako kule. Mungu anaenda kung'oa wengine bado. Amen. But kuna venye kung'olewa kwao kutategemea na maombi ya ambao wameitanishwa na Mungu. Hebu make sure every time unapo pray, ili ombi usisahau. Sema tu, Mungu nimefungua mateka wote ambao wametekwa nyara na roho chafu. Vijana wengi sana wametekwa nyara kule na wanafanya kazi pale sio kwa kuwa wanataka. Kuna vijana ambao wamewekwa pale kufanya kazi not to kill, but kazi yao ni kutengeneza vitu kama hizo, manguo, vitu kama hizo. Hakuna msara iko pale. Bwana sifiwe. But kuna ombi ambalo watu wanaweza omba ukute. Mumefungua hata watoto wengi sana kule. Mumefungua vijana wengi sana kule. And I'm sure kanisa ya Mungu kuna mahali inaelekea. Mimi I've seen that. Cause even now, ninaona it's like still I'm on a dreamland. Naona ni kama nimezaliwa tena. I don't know what is happening. But one thing I know is that huyo ambaye nimemwamini, he is greater kushinda ambaye nilikuwa nikitumikia. Nyahururu. Kwa sababu Nyahururu ndio umetoka mwisho. Nyahururu ni mkoa na watu kama wangapi? Network ya watu kama wangapi? Ah. Nyahururu kuna waabudu ibilisi ambao wako pale. Na kuna makanisa iko pale. Na kuna wachungaji wako pale, wanajiita wachungaji, but powers walikuwa wanazikujia kule. Na watu ambao wako pale, kuna wale leaders wa juu juu. Saizi, okay, they were 4. But wameongeza wengine 26. Now they are 30. Na ni watu ambao wamekuja na hasira. Na hasira yao sio lazima ifaulu katika kazi ambayo wamekuja. Watafaulu wakiachiliwa faulu pale. 26 ambao wametumwa pale. MBCI inajulikana inakuja. Na one thing they believe is that MBCI ikifika huku ni kitu tata ambao wamepata masharti saizi. Hiyo ni mission ambayo mtaacha everything model naye kwanza. Maana MBCI kimistake ikanyange pale. Nyahururu kama tumenyanganywa kuota, sasa tutakuwa tumenyanganywa 3 kuota tena. So that's why wametuma wale pale. But as for now, MBCI kisha, sijia mwatabaki pale ama wataenda. Me I'm sure they cannot step there again. Wacha ukweli ujulika? Ujulikane. Ijapokuwa kuna mambo mengi ambayo hawawezi kumalizia hapa. Watakwambia kuna wachungaji kule, kuna watu wakubwa kule, kuna watu aina nyingi ambao wako mahali pale. Kuna wengi sana wameokoka. Kuna tofauti ya kuokoka na kukuwa delivered. Bwana sikie. Ni wengi wenu mnajitanga yes mmeokoka fine. But kuna pepo inaweza kuta imekukalia and you don't know. Na inaweza isi imekugandamiza miaka yako yote. Kuna power moja ambayo unaweza kuota mkifanya. Amini kwamba umeokoka, but then accept to be delivered. Kama ni apostle akiitana hapa mbele, don't slack. Kuna kitu utakuja utakutana Mungu hapa. Na kuna kifungo ambayo unaweza kosa kuelewa, but utakuta Mungu amekufungua naye. Bwana asifiwe. Unajua ignorance ndio inakula makanisa mengi. Mtu anasema kuna vitu kama hizo lakini haziwezi kanipata kwa hizo. Shetani ulipata ulimwengu. Anijanja. Bwana asifiwe. Lakini mkikubali kuomba the way God is real, ndipo shetani pia anakuona. Mtakubaliwa maana mtamake decisions zenu na mtajua ni mambo gani ndio mnaamua kufuata. So nilikuwa nataka tu kusema hili. Unaposikia kuna maombi ya deliverance, please just run there and I'm sure Mungu atakutana na wewe. Na muache ignorant kwa nasikia. Mbarikiwe. Kumekuwa kukihapeni mambo kadhaa kuhusu watu ambao wamekuwa wakinifuata. Maana tangu nilipokata kauli ya kuokoka
na kumfuata Yesu, shetani hakufurahia na hivyo basi amekuwa kinibinda. Na kwa hivyo ikahappen kwamba mwaka 2009 tarehe 25 mwezi wa 8 nilikuwa natoka Lanchawa. Na nilipokuwa nikiwa baada ya kufika nje, nilifuatwa na wanaume wawili. Mmoja ndiye aliyenikujia nyuma yangu, akaniwekelea mkono kwa mabega kisha akanipoint kwa bunduki. Mimi nilipowatazama nilishukua na kama polisi. Then walifungua mlango wa gari na walipotaka kuniingiza nikajaribu kukataa. Then walinigonga kwenye shingo, mimi nikalala na basi wakanisukuma kwa gari na mlango ukafungua. Kisha nilielekezwa njia ambayo sikuweza kufaulu kuelewa ni gani. So tukiwa njiani tukienda ndipo nilipata fahamu nikiwa kwa njia na basi nikaamuka. Baada ya kuamuka ndipo niliweza kujua kwamba tulikuwa natoka Nyahururu tukielekea njia ya Nairobi. Na basi baada ya kwenda distance kidogo wakanifunga macho kwa kitambaa na tukaenda wakiwa wamenilalisha na tumbo kwa kiti ya nyuma ya gari. Basi hapo ndo tulienda kwa muda and then tulifika tukashuka, wakanishika mikono na kisha kuniongoza tukaenda mahali nyumba fulani tukapanda stairs. After that waliingiza kwa nyumba na wakaniketisha chini. Then walinifungua macho. Mimi waliponifungua macho nilijipata nimeketi mbele ya wazee wa sita na nikaweza kufaulu. Tulikuwa Naivasha, maana hiyo ni nyumba ambayo nimeshaingia wakati nilikuwa gauko na nikapata mkubwa mahali pale yako pale. Basi walianza kunisomea mashtaka kwa ajili ya agano ambazo nilikuwa nimefanya na wao kwamba sitazivunja, na sasa nilienda kanisani na nikazitambua na hata kuzivunja. So wakaniambia kama niliokoka na ninyamaze hawagenifuata, lakini maana nimeshaanza kutoboa siri zao, kichwa yangu lazima waipeane kwa madhabahu ambayo nilisimama ya kwanza kutolea maneno. Kwa hivyo walicommunicate na yule alikuwa tunafanya pamoja naye ambaye alikuwa Mombasa, na wakamjulisha kwamba wamenipata. Na basi wakasema, yeye alisema kwamba hakuna ripoti yote ambayo anahitaji kupata. Simu ambayo anataka kupigiwa pili ni ajulishwe kwamba kichwa changu kimeshatumwa kwa kanisa ambalo nashiriki Nyahururu. Basi ikapitishwa hivyo na wakanichukua, kisha waliniingiza kwa nyumba fulani ambayo tuko katika ile building yenye iko Naivasha, na ni building ambayo imekuwa ikifanyikia hii mambo, hata kuna watoto pale ambao hufanywa kafara. Basi nilipoingizwa pale, maana tayari niko delivered, kuna venye wangenipiga na vita vya kiroho, kwa hivyo walianza vita ya kimwili. Tukasubiri nao pale, kisha wakasema lazima wamjulishe mchungaji wangu kwamba wameshanipata, lakini maana hawakuwa na namba yake walikosa. Kwa hivyo walipiga simu Kisumu, maana huko ndiko kuna yule ambaye alikuwa amepata namba ya mchungaji. Kisha walicommunicate na akasema kwamba namba yako nazo, na basi maana headquarter nyingine iko Nakuru, ikabidi mkubwa hapa Nakuru ajulishwe. Na alipojulishwa ndiye alituma kikosi ambacho kinaitwa BHO. Basi hawa ndio walitumwa na wakaambiwa kwamba hakuna kitu cha kuongea, lazima wanimalize. Basi tuliingia kwa gari na tukaanza kuelekea, lakini yule ambaye alipiga simu waliponena na mchungaji, kuna maneno yale ambaye alimkemea naye akitumia jina la Yesu, na kwa hivyo alifektiwa masikio yake papo hapo akaanguka. Na basi akaanza kuscream akilia kwamba kuna words ambazo zimemchoma masikio. Basi walimuingiza mahali pengine wakaanza kumhudumia. Mimi nilichukuliwa nikaingizwa kwa gari na nikaelekezwa njia ya Nakuru tukitoka Naivasha. Ilikuwa mwendo wa 5 usiku, na sasa kule walikuwa wamenipeleka kwamba ili kichwa changu wakikate kitumwe katika kikundi ambaye nilikuwa nimepatiwa. Kulikuwa na wanaume 8, tulitumia magari 4, lakini kati ya wanaume 8 mmoja alikuwa Muhindi ambaye ndiye alikuwa amebeba ile bag ambaye walikuwa wanataka watume nacho kichwa changu. Mimi nilizidi kumtumaini Bwana na nikamwambia kwamba hiyo sio kazi yangu, yeye ndiye atakayenipigania. Basi tulienda tukafika Nakuru na tukapita tukaelekea njia Eldoret, kisha tulisimama barabarani na wakapaka magari kando na wakanishika mkono wakanivuta tukaenda kwa miguu na tukaingia msitu. Walinifungilia kwa mti wakasema before wanikate kichwa lazima kwanza wacheze darts na mimi. Kwa hivyo walichukua visu 6
wakiwa wamenifungilia kwa miti. Na kawaida mtu akiepuka hizi visusita huaga na tano naye wanamjaribu kumaliza na njia nyingine. Walirudi steps kadhaa nyuma. Walitaka kunimaliza wakiwa watatu, kwa hivyo kila mmoja alichukua visu viwili. Kwa hivyo walianza kunilenga naye kama darts. Lakini mimi kila wanapoenda kurusha, mimi nilikuwa tunafunga macho. Nasikia kisu kimedunga pengine mti ama inapita miss. Zote sita hakuna hata moja ambaye iliniguza mahali popote. Kwa hivyo walinifungua na wakasema basi still kichwa hii hawataikata kabla hawajaribu mwili wangu. Na wakasema wataivunja vunja. Ndipo niligongwa teke ya mbavu. Na kisha wakanipeleka kwa barabara ambapo walinifunga miguu na mikono na kwa kamba. Kisha wanaume wawili wakavuta kamba kwa side ya barabara, wengine side ile nyingine nikiwa nimelalishwa katikati ya barabara lami. Gari moja aina ya Prado ambayo walikuwa wakitumia iliweza kurudi reverse ili kuje nikanyange. But iliporudi reverse, ilipoanza kuja ilizima. Ilijaribu kugurumishwa na ikakataa kabisa. Mimi ndani yangu nilikuwa tunamuita Yesu. Basi wakanifungua na ndipo mmoja alichukua chuma kutoka kwa gari akitaka kunigonga kichwa. Lakini alipoenda kunigonga nikazuia kwa mkono na basi ndipo alimiza mkono. Then walinichukua na tukaenda na wao, wakasema lazima wanitupe kwa mto ambaye uko hapa Nakuru. Na maana yule mkubwa wa Mombasa alikuwa amesema kwamba yeye kile anataka kuona ni mwili, lakini kichwa kitumwe kanisani, basi hawa mwili ndio walikuwa wanataka kumpelekea wakiwa miharibu. Kwa hivyo walinichukua tena na tukaanza kuja na wao tukitoka njia ya Eldoret tukija pande ya Nakuru. Sikuwa nimefahamu kabisa bado ni msitu gani tulikuwa, lakini tukiwa njiani tukija walianza wenyewe kukosana. Maana kitu ya kwanza walikuwa na mauchungu, maana hapo mbeleni kwanza walipokuwa kinishome mastaka, uchungu kubwa ambao walikuwa naye ni kwamba kuna siri ambazo nilikuwa nimetoboa kanisani ambazo wao hutumia, na kwa hivyo zilikuwa zikafanya kwamba watu wakajua jinsi ya kuomba na kuwapiga na yale maombi. Na sasa kuna maombi ambayo yaliombwa kwa mkesha wa Friday kule kanisani, na ilikuwa ni ombi la kufungua mateka. Lakini sasa badala ya mateka kufunguliwa, wale agents 11 ndio waliofariki that same night. Na kwa hivyo hiyo la wameota ikarejeshwa mimi. Kutoka hapo wametumana operation mara 16. Na kawaida kule mtu anapotumwa operation akienda afail huwa anauawa. Na kwa hivyo 16 wao wameshauawa, maana walikuja na nguvu za Mungu zikawaweza, hawakuweza kufanya chochote, but sikurudisha ripoti ambayo ni negative, walienda wakauawa wote. So la wameota walirudisha kwangu, maana walisema kwamba mimi ndio nimefanya kanisa ijue jinsi ya kupigana na wao. So katika ile mauchungu yao wakasema basi watanikata kichwa mara moja bila kuongea. Walinifunga miguu na basi nikainamishwa kichwa changu na wakaniwekelea panga kisu hapa kwa shingo. Kisha kuna maneno wale walinena, na yule aliyekuwa akinikata akachukua kisu juu. Mimi nilifunga macho na nikaambia Mungu hapa sitabishana, maana hiyo sio vita yangu, ni yake. Lakini nilifunga macho nikingojea lolote litokee. Mimi kufunga kwangu macho hakika niliona bingu imefunguka na nikajua ni mimi ninapokewa kule. Lakini sikufahamu kwamba kumbe ile bingu kufunguka ni Mungu alikuwa anatuma msaada wake, maana sikukatwa kichwa. Basi walinifungua na wakaniambia basi twende. Tulipokuwa tukija ndipo niliingiwa na wazo, nikasema hapana, maana sasa ilikuwa akuje hapa na mji wa Nakuru kuna mmoja ambaye hukuwa hapa ana building kubwa sana hapa, na ni mmoja wale agents na ndiye anasimamia area Nakuru, yeye ndiye amepatiwa kule kuisimamia. Kwa hivyo wakasema watakuja kunitolea hiyo madhabahu kwake kwa nyumba. Na hasa tulipokuwa tukija, ripoti ambayo nimepata ni kwamba watu wa kanisa walipojua kwamba nimeshakamatwa walisimama nami na maombi. Na katika hiyo maombi wale watu, maana walikuwa wanaume wa 8, waligawana waine waine na wakaanza kukosana, wakainukiana wenyewe, na nikajua hiyo ni confusion imeingia. Baada ya kuinukiana basi waliingia kwa gari na maasira, mimi ndio nilitangulia kuingia.
Niliingia na nikaenda nikaketi mwisho kisha ile wakaingia. Zilikuwa magari tatu. Na kati ya hizo magari tatu, moja ni ile ambayo ilikuwa gani yangu ambayo nilikuwa nikitumia. Kisha kuna moja ambayo ilikuwa ikitufuata kwa umbali sana. Na ndio ilikuwa imebeba wale wakubwa ambao walikuwa nakuja kuhakikisha kwamba hiyo kazi imekamilika. Basi tulipokuwa tukija, gari hiyo maana ilikuwa karibia town, kuna venye hawakuwa kienda speed sana. Sasa wakiwa katika hali ya kuongea tu kujibishana, maana walikuwa wameshakosana, mimi nilifungua mlango pole pole, nikatoa lock, kisha nikangoja wakazidi kuzuba. Basi hapo ndipo nilisukuma mlango na nikaruka na nje, nikageuka na nikasimama. Kabla wao kusimama, nilikuwa nimeshainuka. Na basi hapo sikukemea pepo lolote, nilimuomba Mungu asanipe upako wa miguu, na kwa hivyo nikakimbia. Lakini sasa walichomoa bunduki na wakanirushia risasi mbili, lakini hakuna ambaye alinipata, zote zilimiss. Na basi nikakimbia, nikaingia msitu na nikalala mahali kulala. Walishuka magari wakaanza kunitafuta. Katika kunitafuta, walikuja mmoja, alipita mahali tu nilikuwa nimelala na hakuniona, kisha aliita wengine na wakarudi kwa gari, wakasema waende. Basi wakaenda. Kulikuwa ni mwendo wa saa 11 kitu, saa 10:30 asubuhi kukienda kukucha. Bado kulikuwa na giza na hata siko nimefahamu kabisa mahali niko. Kwa hivyo kuna mataa za town kule ambaye nilikuwa nikiziona kwa umbali. Nikajua basi huko ndiko nitaelekea. Nilikuja na usiku huo Mungu akanilinda kwa njia hadi nikafika. Na baada ya kufika saa kukaribia, ndipo nikajua niko town ya Nakuru. Basi kufika nikashindwa sasa ndaenda na njia gani. Nilifika around kitu 6 morning. But nikiwa nimesimama barabarani, bado kati ya zile gari moja ikapita ikitembea tu pole pole, na nikashuku wameshaniona, maana ilipita kidogo tu kisha ikasimama. Iliposimama nami nikageuka nikarudi nikaingia pande wa stage. Sasa ndipo niliamua kile nitafanya, nitatafuta mtu ambaye atakaye nisaidia kupiga simu. Kwa hivyo nilipata mtu mmoja ambaye nilienda kumuomba simu. Baada ya kumuomba simu ili nipige, akaniambia yake haina credit. Kwa hivyo akanijulisha nijulishe mwenzake, niombe mwenzake. Lakini nami kuangalia, maana nilikuwa nimesimama, nikakuta ni mahali pako very open na tayari ya watu nimewaona na bado wananifuata. So sikusimamia pale, nikasema acha nitoe de mahali ambapo pamejificha kidogo. Nilipokuwa nikitoka kwenda, ndipo nilisikia nyuma yangu nimeitwa. Nilisikia nimestuka, maana nilifikiria bado ni wale watu wako nyuma yangu. Lakini baada ya kugeuka nikapata kwamba ni mchungaji mmoja ambaye aliniona na kanifahamu, na alikuwa na ripoti kwamba nimeshajakiwa. Kwa hivyo ndiye aliyekuja, na mimi nilipomuona tu hivi nilijua hata sio yeye, nilijua yeye ni Mungu ndiye amemtuma. Kwa hivyo ndiye alinishikishika, tukaja Nakuru Kingdom Seekers, ambapo nilielezea vile kume happen, na basi wakaniombea na madhabahu yale yakavunjika. Lakini pia kuna ripoti geni ambayo nilikuja naye kwamba kuna vifo vya waabudu ibilisi ambao vinaendelea kupitia maombi ambayo bado watu wanaomba. Kwa hivyo ombi langu pia bado ni kubwa sana, kanisa izidi kusimama bila kupuuza jambo lolote, na wajue kwamba maombi ambayo wanaomba ni maombi ambayo inafikia Mungu, na Mungu ambaye wanaomba ni Mungu ambaye anasikia maombi yao. Maana hata wakati nilikuwa kule, Wakristo wangeomba wale walikuwa wakisikia, na wakiwa katika hata mikutano yao walikuwa wakianza kusheke na viketi, na hata walikuwa wakiinuliwa juu na kugogeshwa chini. Kwa hivyo himizo langu ni kwa Kristo, hata nami wazidi kusimama nami, maana mimi mwenyewe nimeshakata kauli, sirudi nyuma tena, maana nimeshajua kwamba Mungu ndiye pekee anafaa kuabudiwa, na kazi ya shetani nimeshakoma, nimeshaachana naye, sasa namfuata Yesu. Kwa hivyo wapendwa, wanaweza zidi kusimama nami na maombi, na mzidi kujua kwamba Mungu anawapigania kwa njia iliyo kubwa sana, na ana mpango mzuri sana katika hili kanisa, na tafsiri ambazo amewafichulia katika hili kanisa sio makanisa mengi yamepata kufunguliwa hii macho, lakini maana kusudi ambalo Mungu ako na hili kanisa, ndio maana ameamua kuwafungua macho kwa njia hii na hata kuwajulisha kwamba ni yeye pekee yake. Basi mbarikiwe sana, nimeokoka,
na tunazidi kwenda katika safari moja.